maisha yenu ni nini? Maisha yenu nini katika mipango zetu? We plan. Ninyi ni ukungu ambao. Ninyi ni nini? Ukungu ambao. Upungu ambao huonekana kwa kitambo kidogo kisha mpunga huonekana kitambo kidogo na kisha uisha. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu linalosema katika mipango. Hata vile umeketi hapo niliwatazama, mlikuwa na mipango. Mna mipango mingi katika maisha, nifanye hii na kile, lakini Mungu anasema haujui. You have no idea. We have plans. Kama vile dada yetu alivyo na mipango, alivyokuwa na mipango. Siku zetu si nyingi. Mwanadamu umepewa miaka. Hiyo miaka utaitumia namna gani katika maisha yako na Mungu aliyekuumba? Yaani wanadamu tunapewa afya, tunakula na tunalala tu, tunafikiria kama ni kawaida. I want to let you know today kwamba muda uliopewa, afya uliopewa ni ya muda, itumie vizuri kwa kumtukuza nani? Mungu aliyekupa siku hizo duniani. So as we plan, tunapopanga mipango zetu, tumuhusishe Mungu, maana yeye anajua siku mipango yako itakatika. Sijasema tusiwe na mpango. Tuwe na mpango. Tuchenge, tusome, tusomeshe, tufanye kila kitu. Lakini unapofanya, jua ya kwamba siku zako si nyingi, zaweza katisha wakati wowote. Ninashangaa mtu amekufa, nashangaa sana. Mtu amefiwa, nashangaa sana. Halafu mtu mwingine unamsukuma. Mtu anaomboleza unamsukuma. Unataka mambo yafanyike vile unavyotaka. Mtu amefiwa jamani. Kitu ambacho ni mbaya. Kitu ambacho ni mbaya sana katika zoni mwa nchi. Machoni pa Mungu mbaya. Siku ya mwanadamu inapofika, Mungu ndiye anayejua. Aidasi ni mato unakufa kifo cha namna gani. Aliye na Kristo ni mshindi katika kifo. Bwana asifiwe. Tuogope ule ambaye anayeua nini? Roho. Let us fear the Lord who can take our souls. Lakini this body inakusumbua nini? Why are you struggling with this body? Why are you fearing? Unaogopa nini? Ukiogopa kifo, unaendelea kutafuta waganga wa kusapoti katika kuishi. You want to support your life? Let me assure you today, you are wasting your time. Kimbilia Kristo. Yeye ndiye aliye na uwezo wa maisha yako, maana siku zako si nyingi, saweza katika wakati wowote. Na watu wakusanyike vile tumekusanyika. Ogopa tu anaye uwezo wa kuua roho. Bwana Yesu asifiwe. Even today, even if I die, I'm not worried. Kama hawa wachawi mnasemanga wako nyinyi roga, it's just for a while. But your time will come. Upende, usipende. Upende usifanye nini? Usipende utakufa. Nawe pia watu wakusanyike waguzike. You want to live more than 100 years wewe, wengine wasiishi miaka kidogo. Hiyo waje nikuambia ni sarakazi. That's nothing before God. But for the saints, I want to assure you today, we are saved when we are in Christ. Those ones who are in Christ, they will never fear death. We will face it in Jesus' name because we know our souls are saved. Praise God. Bwana asifiwe. Mnanisikiza watu wa Mungu? Siku zetu si nyingi. Mipango zetu tunaweza kufanya, lakini Mungu ndiye aliye na uwezo. Tunapofanya shughuli zetu, tumtukuze Mungu. Tumtukuze Mungu maana siku zetu si nyingi. Dada yetu amemaliza safari, amelala very peaceful.
hata kama ameumia, amepumzika. Tia bidii ili nawe ukuche kukutana naye Yesu anaporudi ufalme. Tulikuwa na dada siku za mwisho akiwa amelemewa sana. She was very courageous, maana alimkubali Kristo kama Mwokozi. Kitabu cha Yeremia, kitabu changu cha mwisho, Yeremia 9 mstari wa 23. My dear sister, soma Yeremia 9 mstari wa 23. So unapofanya shughuli zako, unapofanya mpango zako, usiche ukadhani ya kwamba ni kwa uwezo wako. Ni Mungu amekupa masiku hayo na siku hizo na miaka uweze kuishi. Inasema hivi, have your time, kuwa na muda na Mungu wako. Masaa ambayo umepewa 24 kwa siku, tumia masaa kumtukuza Mungu. Siku 7 katika juma, unatumia hizo masiku Mungu amekupa namna gani? Siku 30 kwa mwezi unazitumia namna gani? Yaani unakula unalala, uone kama ni Mungu amekusustain. Tell you, ishi ukicalculate masiku zako unatumia namna gani? The 12 months we are given kwa mwaka, unatumia namna gani? Mwaka inaisha and you take things rightly. Unaona ni kawaida umemaliza mwaka. You don't even thank God. Na watu wengine wamepumzika. Unaona tu unasahau vitina mtahani. Ukidhani ya kwamba una nafasi. Uchochezi, ufisadi katika mahali unafanya kazi, ukidhani ya kwamba una nafasi. Ndugu zangu na dada zangu, tumkimbilie Yesu aliye na uwezo wa maisha yetu. Ulevi na unyang'anyi tuachane naye, tuweka maisha yetu ndani ya Kristo. Hilo ndilo agizo letu siku ya leo. Kitabu hicho kinasemaje sister? Inasema hili ndilo asemalo Bwana. Ili ndilo asemalo Bwana. Mwenye hekima asijisifu katika hekima yake. Nataka msikize hiyo. Mwenye hekima usiche ukajisifu kwa sababu ya hekima yako. Au mwenye nguvu ajisifu katika nguvu zake. Udani ya kwamba wewe ni paunza, una uwezo, una mamlaka ya kusukuma watu. Usiche ukajisifu kwa sababu ya nguvu zako. Wala tajiri hujawachwa nyuma, uliye tajiri ajisifu katika utajiri wake. Usijisifu kwa sababu ya utajiri wako. Yani you want to use your wealth kustua watu, kusukuma watu. That's your wealth, na ni ya muda tu. Usijisifu kwa sababu ya mali ulio nayo. Mungu anasema ujisifu kwa sababu gani? Malisia hiyo inalofuata. Biblia inataka kujisifu sasa. Lakini yeye ajisifuye. Anayetaka kujisikia ana utu na uwezo. Anayetaka kujisikia ni msomi, una utajiri, una nguvu. Biblia inasema najisifu kwa sababu hili. Unajisifu kwa sababu ya hili. Kwamba ananifahamu na kunijua mimi. Anafahamu Mungu. Kwamba mimi ndimi Bwana. Nitendaye wema. Hukumu na haki duniani. Kwa kuwa napendezwa na hayo. Asema Bwana. Nafikiri maneno hayo, mafungo hayo yamewatosha. Rekebisha maisha yako. Mtu anayeumia, kuwa karibu naye. Mpe faraja. Sacrifice your time. Wacha kuwa mjeuri. Mungu amekupa afya hiyo, itumie kwa minajili ya utukufu wa Mungu. Usije ukatumie afya umepewa kutisha watu. Siku yako Mungu ameipanga. Kama vile dada yetu amemaliza siku zake. Mungu awabariki tunapoendelea. Mungu awabariki mkutano huu. Mkutano huu uwe wa amani, maana dada yetu alikuwa mwenye amani, familia yenye amani. Mungu awape ushindi kwa jina la Yesu, na Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Mfalme wa falme, Baba yetu, tunashukuru kwa sababu umetukumbusha kwamba sisi ni kama mfuke.
tunanyauka na kuisha. We have no permanence katika ulimwengu huu. Mungu wa mbinguni, tunaomba ufariji mioyo ya watu wako. We have lost a servant, but because of the assurance you've given us through your word, we accept and surrender to you, because everything it's you. Bariki mkutano huu waliokuja wapate nafasi ya kujiochi maisha yao. As we pray for the family, Mungu wa mbinguni, kila mmoja usike, maana hivi karibuni kila mmoja wetu atalala kwa usingizi wa mauti. Biblia inasema tutumie muda huu kurekebisha maisha yetu. Tutumie muda huu kufarijiana. Tutumie muda huu kulitukuza jina lako. Tusiogope anayeua mwili, tuogope wewe. Faida gani mwanadamu anataka kuishi duniani miaka mingi na mwisho unakufa ukiwa mwenye dhambi? Hakuna maana. Ishi maisha mafupi yaliyo matakatifu. Hiyo ndio naomba hata nami. Mungu nipumzishe wakati utakaopenda, maana tuko tayari kwa ufalme wako. Mahangaiko duniani yatakuwepo. Wale ambao wanameka akili zao katika ulimwengu, geuza mioyo yao wajue ya kwamba ni kwa muda tu. Maana mpango yetu tulio naye ni wewe mwenyewe utakaoikamilisha. Waliokuja hapa wafarijike, na uombe kwa ajili ya familia hii. Familia hii Aaron pamoja na watoto, tunawaombea baraka zako za ushindi. Uwashikilie, uwatende mema Mungu. Nafasi ya mama uichukue wewe mwenyewe Kristo. Wasiogope vitisho vya pesa nane, vitisho vya watu ambao ni wakufa na kupotea mbali. Wasiogope. Waishi kwa kukutegemea wewe uliye mtakatifu. Thank you for both families from Mercy side and from Mukua side. Tunaomba familia hizi siwe kitu kimoja. Wanene yanao kupendeza wewe. Wafariji familia hii, waungane pamoja as a family. Nasi kama kanisa tumeungana na wao kuomba ushindi wako. Jina lako litukuzwe. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Asante sana. Asante sana Mauricio singenjio lingana ligia na kuba mono liko nya akabali ko tore michinga kiechiga. Bia mana singenjio bu tegera rundo che baroro, kuna utulivu mzuri, kwa hivyo tunaendelea mbele. Pande hii ni familia inaketi hapa. Alafu kwaya zile ambazo ziko tayari, tuko na kwaya mbili. Kuna kwaya ya baba dogo pamoja na YVM, na wao wameketi pande hii. Naomba kuna kwaya ambayo nimeambiwa inaitwa Ekonu. Ekonu, tafadhali naomba mje hapa saa hii mtubariki na wimbo moja. Ekonu kama mko, naomba mje, nimeambiwa mpo. Na kama kuna kwaya yote ambayo imefika, tafadhali munipatie jina ili mpangiwe wakati wa kutupatia wimbo. Kama kuna kwaya ambayo imefika, ambiwa kwa Nyasora sijui kama wameingia. Mkiingia tafadhali munijulishe ili tuwapatie nafasi ya kufariki familia na pia kumsifu Mungu. Ile kwaya ya Ekonu ndio nangojea mje kabla nikaribishe MC mwenzangu atuambie tunaenda sehemu nyingine ya pili gani. Ekonu ngaimwaga anda kuchirenda gaki. Ekonu no yamubye kole. Akanga ne kwaya Ekonu. Na bakwa nimbi ya muri. Asa maria tangoro kuchen. Kero ko search YouTube yen kerbo ekere kunwe kubuga ngayora toke karate gerango nimbo yo mogose nimbo ate talent. Ekere kunwe kubuga naya ya orawe ibera tokena yokona kugamba abamino teberero mochenchi teberere bitina korende omanye bangoiga Ekonu kobugere. Ekere kunwe kubuga naya ya orawe ibera
tokena yokona kugamba abamino teberera mochenchi teberera mitina korende omanye wamwiga ekono kogugere DJ nana tate kwali mia konua ekonu naende temango naende ekonu aya chakibia ekonu chakibia ekere kunwe kubuga nayaya orabe libera tokena yokona kugamba abamino teberero mochenchi teberere mitina korende omanye wangoiga ekonu kogugere ekere kunwe kubuga nayaya orabe libera tokena yokona kugamba abamino teberero mochenchi teberere mitina korende omanye wangoiga ekonu kogugere taboboka korobo gengi ekonu kogugere taboboka korobo rogi ekonu kogugere taboboka korelyo mana ekonu kogugere taboboka korobo rebi ekonu kogugere taboboka korobo gengi ekonu kogugere taboboka korobo rogi ekonu kogugere taboboka korelyo mana ekonu kogugere taboboka korobo rebi ekonu kogugere ekere kunwe kubuga nikyura bekogokora nayora tukasomo tumani ekero kyomosunte bitukore sabato naryogo pimechae erinde omente chibesa omotaka boere ekere kunwe kubuga nikyura bekogokora nayora tukasomo tumani ekero kyomosunte bitukore sabato naryogo pimechae erinde omente chibesa omotaka boere taboboka korobo gengi ekonu kogugere taboboka korobo rogi ekonu kogugere taboboka korelyo mana ekonu kogugere taboboka korobo rebi ekonu kogugere taboboka korobo gengi ekonu kogugere taboboka korobo rogi ekonu kogugere taboboka korelyo mana ekonu kogugere taboboka korobo rebi ekonu kogugere ekere kunwe kubuga naya yora toke sasae na yora toko gutabura matepara mungo munyakeni naya yora toke abaranya mokoranya ya nai yora toke ekere kunwe kubuga naya yora toke sasae na yora toko gutabura matepara munyakeni taboboka korobo gengi ekonu kogugere taboboka korobo rogi ekonu kogugere taboboka korelyo mana ekonu
Asante. Amen. Ine kono yabuga. Mwigo tine kono yabugire. Ine kono yabugire. Igari na eta bubuka. Maita bantu mbare bako genda asigete. Warabuta bubuka nkoi yo mopasta keto yo mare korandie kanisa. Arafu murisio yo mare ngororo. Egasia ega konya batabanga wampie. Pointi ikiongewa vizuri anasema wampie. Pasta akawa anajiuliza ni lini nitahubiri niguze huyu mzee na yeye aseme hiyo ni yangu. Aache kuambia watu kwamba waambie. Siku moja mvua ikanyesha kubwa. Bahati mzuri huyo elder alikuwa na gari na pasta alikuwa na gari. So wao wawili tu ndio walimanage kufika kanisani. Sasa siku hiyo pasta akasema leo Mungu amejibu maombi ni yangu na yeye. Sasa nitamwambia. Pasta akahubiri injili moto. Alipomaliza kuhubiri injili moto, ule mzee akamwambia pasta, hawa I wish wangekuwa hapa. Yaani hata baada ya yeye tu Mungu amemtengea muda ili na yeye aambiwe, bado hakusikia. Inaweza kuwa na wewe pia umekuja hapa ili uambiwe lakini bado hujasikia. Najua wakati mwingine tunaonanga matanga inafanyika unaona ni fulani. Ujui kwamba wakati mwingine labda ni wewe tu Mungu alikuwa anatayarisha ili ufike hapo na wewe uambiwe ushtuke. Nimeambiwa kuna kwaya ambayo inajiita Sanctuary Melodies nao wameingia, kwa hivyo tafadhali kaa tayari. Sanctuary Melodies kama mkao wa kuitwa hivi karibuni mtaimba, lakini ninapongojea MC mwenzangu akuje anipatie way forward. YVM tafadhali. YVM tafadhali. Zile kwaya ambao mmekuja hapa tafadhali jua kwamba ni uimbaji. Kwa hivyo msiketi mbali. Naona wanakwaya wengine ma uniforms huko mbali. Sijui sasa itakuwa namna gani. Kaa hapa karibu kwa sababu tunaweza washtukia wakati wowote. Kama ni wakupeana paka pande ile, DJ akuwe na habari yenu ili mkipata nafasi immediately mnasimama na kuanza kuimba. Asante, karibuni waimbaji. Chagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia yafundisha tajiri na maskini hukutana pamoja wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili, usimdharau maskini wewe. Kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha. Biblia yafundisha tajiri na maskini hukutana pamoja wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili, heshima na idumu. Wenye busara huyaona mabaya na kujificha, wajinga huendelea mbele wakaombea tu. Wenye busara huyaona mabaya na kujificha, wajinga huendelea mbele wakaombea tu. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
mtumishi wa Mungu Tabitha aliwasaidia watu wengi. Jina lake linakumbukwa kwa matendo yake mema. Jina lako litakumbukwa jinsi gani. Matendo yako yatamfaidi nani? Jina lako litakumbukwa jinsi gani. Matendo yako yatamfaidi nani? Wewe heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia yafundisha tajiri na maskini hukutana pamoja wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili, heshima na idumu. Ni heri jina jema. Jina la Yesu jina zuri, jina hilo linaokoa. Ukilitamka jina hilo, mapepo yote yatoweka. Pasipo njia jina hilo likitamkwa tunapita. Jina zuri likitamkwa tunapita. Jina la Yesu jina zuri, jina hilo linaokoa. Ukilitamka jina hilo, mapepo yote yatoweka. Pasipo njia jina hilo likitamkwa tunapita. Jina zuri likitamkwa tunapita. heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia yafundisha tajiri na maskini hukutana pamoja wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili, heshima na idumu. Ni heri jina jema. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia yafundisha tajiri na maskini hukutana pamoja wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili, usimdharau maskini. Wewe heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia yafundisha tajiri na maskini hukutana pamoja wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili, heshima na idumu. Ni heri jina jema. Thank you DJ. Na wasalimu nyote mliofika katika maeneo haya, wale wote mmetoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Kenya hata nje ya nchi, ili tuweze kushirikiana katika mazishi ya dada yetu Maslin Nyanchama ambaye ni mgeni wetu wa heshima siku ya leo. Moko nganjira mburukanie ekegusi egeswahili egesongo ekegerege gocha na bongo etia. Anyengo inyorege ikoyo na bongo etia egere ndio tuweze kupatana vizuri. But actually nitatumia Kiswahili ili
ili kwamba kila mtu tusonge kwa pamoja. Familia ya ndugu yetu Elder Aaron, tafadhali, tungependa kwanza, nyinyi ndio mmetuweka hapa mpaka masaa haya ambapo naona ni mhubiri anafaa kuingia mbele. Kwa hivyo wale wote, chairman, tafadhali hakikisha wageni wasaidizi wapo so that we can start immediately. Na yeyote yule ambaye amekuja na labda kupanda ile ya juu, tafadhali nyote mtoke muje huku ili tuweze kumaliza kwa njia ya haraka, kwa sababu hii jua nayo inagonga vibaya sana na kuna wale ambao wanarudi mbali. Na si hivyo tu, kila mtu at least apate nafasi ya kuonekana na pia kujulisha familia ama kutoa rambirambi zake. Kwa hivyo familia ya Aaron, especially Aaron and the family, the two boys, tafadhali, nyinyi ndio mmetuweka, sasa tungekuwa tumeanza. On the same breath, ningependa kutambua wale wote ambao wametoka Nyasore. Wale wote ambao wametoka Nyasore wako wapi? Timu ya Nyasore msimama. Hapa si picha kwa sababu ni video. Wewe simama ushikwe video. Wale wanatuangalia from the far end, popote walipo, kuna wale najua wanatazama kutoka sehemu mbali mbali. Tafadhali msimame ili mtambulike kwamba Nyasore team nayo ilifika. Nyasore msimame. I know kuna wengine wako njiani, but nataka kuona wale ambao wamekwisha fika. Cameraman, wanaweza panga line wapigwe picha? Tuanga line hapa. Tuanga line vizuri, mgongwe picha, alafu niwaambie kile mtafanya. Tafadhali, nikiwaita muje kwa haraka kwa sababu muda haupo upande wetu. Nikiangalia ratiba jinsi inasema ni kwamba saa hii tuko na dakika 15 tupea mhubiri kibasa sauti. Familia hii kile ambacho kimetuleta ni kufariji. Nyasore tafadhali. Sukamaiga sini. Sukamaiga ngwerere. Ukimaliza cameraman unanisigi no tafadhali. Thank you. Abantu banya sore koroko bokoiga. Nyasaye oyo tiga Nyasaye tatu itore moya bashishinie. Yaboko na mwekanya. Etimu yanka Nyasore rende na ororera wana tigangiche timu yanka setore wale watu wa majirani zetu kutoka Bobaracho. Tafadhali nanyi simameni ili muweze kutambulika wale ambao mmekwisha fika. Our neighbors, our friends from Bobaracho. Tafadhali simameni. Simameni niweze kuwatambua wale ambao mmekwisha fika ili kufariji ndugu yenu Aaron Mukua. Kwa sababu ni wachache kuja. Komente karona abatebiri baje. Sokuru. Chuban toko manyereria. Toko manyereria. I know he's your neighbor. I know he's your brother. I know hata sisi tukienda nyinyi ndio mtapaki na yeye. Abantu banka Bobaracho inuna ataka moche gocha egere na inu tubabutulie bicha ekororekananga na inwe mwatena no mwana omino okurukwa Aaron. Bona najire gotebe kubuna nawe nete kubika mbiya mono. Abantu banka injugocha egere na inu mobe kwa Shefuremu okoyona kabisa. Hai
Cameraman, unawapanga faster kwa sababu najua video imemaliza. Inuncho nugo chakuoka na mogo kererie na inu eraba bwata nime. Wanu moja gotigu isiko ngaigwa. Kabisa baba. Okay, ochoti kada isiko. Kyogo tigara. Wow. Yes, wa mo beka straight amoko. Thank you. Abona tiganya oro mwako yomo kora tiga bwe kanisa. Unka ugochie kanisa rinde nata. Mwairi konde rimate yako. Tusabiri. Na tufunge macho tuombe. Omonene Nyasaye tatu ituri igoro mbiyamo nasinga njubu yabwawo. Nani Nyasaye mbiyamo nasinga njubu yoyo mito uralize asinga njo chingagia chikire bo igoro korega no maeta byo komonyene. Tanya sara kitogenetse kumorobe ninga kitunya ko kumweni tukuri rero wamura intwe abaina basani baruri alale Nyasaye basisini nando ba chinguru ege tukoraya tokora singa njubu yabwawo na leke baragende bagende bya siri desku modolito. Amen. Thank you. Hivyo tu, at least Gomoroje, the first one has been done for you. Tiganya wale wote ambao wanatoka kwa kina dada yetu Gesicho bantu mwachire kuru Nyaribari mwaikira anu tigamba tambwe egaremane koira na sensemerian bari bwa rure Nyaribari barabuo bachira serie liga tafadhali abantete ko barangiri na inwe moche gocha egere koratiga umware gutinena namana gwake isabu kiara goikankari kiriti ngotaga akiko ikwake ematisi ukatene ya komenta yokiri gusena boge kwanya ngati gotified bono aba kurua suka mutu ake mwanga swebiche okay ukatenya Nyaribari nganga sukari nukoratiga takuya ngoia ndemereri nune ryogoria maiso sukari sukagocha iga mwakwe bicha aki tuko cha busiba kuna mwatene nawa muri nganga mwaruro kagete ande mo make sure kero mundu nabwate burogira mukoboko koratiga abango chatore ero yenta gete hivyo rais tu hivyo. Cameraman wewe ndio tunangoja. Cameraman wakiwa wengi unaniambia tunakatakata. Yes. Anto ba minto njira mwetigire. This is a sacrifice. Aba bona inumugo sari. Haya, mrudi muketi tafadhali. Mrudi muketi. Alafu nitakuja kuuliza swali moja baadaye. Hii timu sasa yenye iko hapa. Hii timu yetu ine Johnson na wana njumu akwebiche. Muru Nyaribari bunangange. Nyaribari amangenga. Ane mwira ne bosa. Chugocha mu akwebiche. Ya ni morore kane ebicha na rego cha kuna gotigara. Aroniana kororanga ya abantu ba minto na nche walisimama na mimi. Yes. Thank you cameraman, kama umemaliza, that is nice. Mwateri na bujana liye picheko ba Samiri Morioka ngwa. Yes. Wow. Cameraman alikuwa make sure ngana kwa rode kaneto tena maiga yoyonde. Wow. Thank you. Bwana DJ tafadhali. Bwana inyorero murisho ya mukuru Nyaribari. Anya kuru murisha echora utigarabu ngatebe natokore. Pastor
Pia sana. Ngera pastor ikon. Ngera pastor ikon derio mata igi yao kar. Na omorisi na yore. Koko migiranda kabaka kao. Eria onginyori. Nari kirense. Pastor. Totebi ngakiukurukwa. Ngayogo pastor. Alafu tusabiri. Alo. Nabakwa ni byamole. Nonye turasama be. Erie tango rukubadio nchana. Chabrain ya msenyanduske sicho. Inka liesomba. Oyo sirte ne kaseniane. Tinda bidi bunango rukulitangan. Nandi liakabere. Jeno moigueli. Wana tusabiri. Wana tusabe. Tukabidhi. Elinde nyasale tobolemu. Ando sabe Kiswahili. Asa abana bali batigiru. Nyasango igwale bakeke usi. Ese ngenjo turabangake. Ntotiga bandisco. Tuombe. Baba Mungu uliye juu mbinguni, ona tumesimama hapa kwa ajili ya mmoja wetu ametuacha ambaye ni Masi ameacha watoto na mume wake. Baba, tunakuomba uwafariji Baba, uleta amani kwenye hii familia, pia wapate kuwa na tumaini ya kwamba utakaporudi tutakutana na mpendo wetu ambaye ametuacha, na ili tufurahi naye, tutumike naye kule mbinguni. Tunapoondoka Baba, wewe ndiye utakayebaki na hii familia, uwashike mkono, uwaongoze hadi milele. Hilo ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Thank you, Pastor. Tukwanelia abantu baitu ba Musa. Mbia mana. Now I want to narrow down na usikue na wasiwasi. Chochote ambacho nitaongea kwa Kikisii, I'll make sure I've translated. So don't be afraid. Ukisikia wengine wakicheka, wewe alafu mtapatana baadaye kwa Kiswahili. Now I want to narrow down. Baribonsi pe bakoro karoni omochokoro. Yani go sokoro na nginakoro ya Aaron. The grandmother and the grandfathers of Aaron Mokua. Aaron kujeni njugo cha Busia. Njugo cha Busia. Barimo okoro ka Aaron omochokoro. Otigo uri otomwago akirishe. Sikagocha maukoro. Maukoro mintu sikagocha. Terena. Bono okorige Aaron inchu. Aaron inchu with your team. Aaron, kindly come with your family. Come with your family, Travis and Aminga. Tafadhali, muje so that we finish this representation. Okay, ni Aaron amepatikana. Tafadhali, baake bicha. Travis, harakisha kidogo. Kidogo tu cameraman. Akeigo. Ando mokobera anga so that Nario taka karibu so that iwezekane. Pangana vizuri. Katikati. Yes. Katikati ya Travis. Hapo. Wow. Thank you. Gara George. Haro jengango motuari. Ngero mungino yori konda sabe no mutiko nashu mukuru. Ogo saba. Asante. Mungu Baba, unajua maneno hiyo ya tutakuja hapa kwa Masisi. Mungu wetu ni mwema na Mungu wa maisha, utusaidie huyo mchukua na achu na mtoto. Mungu msaidie kwa njia yote kwa jina ya Yesu mkombozi wetu. Amen. Nyasaye kuigwari no ni kwa sawa. Okay.
Akiata bakuru kwa. Aguru kwa Sabina Kerevi. Yeah, oh, this Sabina Kerevi. Okani ndiria. Editoriana ngoro gurebe kasarange obare. Thank you. Omwana ono mochokoro one. Asante. Obare. Asante. Asante. Bari bonsi baraba isemoke Aroni. Aba isemoke Aroni. Igonte tekora kura kuru asaron nguira na turase masi. So mo basa comics wale wote ambao ni papa yaya uncles to Aaron Mokua tafadhali. Aba isemoke. Egeswa egusini manyete. Aba isemoke. Egesungu gia egeswahili giankara. Tokenyore. Watasonga juu kidogo kwa sababu ya picha. Alimwaru usiku wasi. Bichana liye kunywa sukari gorake ango sukari goropi suka anchali inua sana gari abuo sokoro. Wale wote ambao ni baba wadogo wa Aaron. Yes. Baba wadogo wote wa Aaron. Tafadhali. Abuo bari goja baba bange aka no mwako iyo kire nanyonyorirwe munyoru no mas. Haya kora tiga tagusuka bono tiga twakora ke uri seri twakurirani ungori obwato moika ugwetenga na inche ntasabetio mujuyo tindo jose ningikeka ke mwako mwaka microphone iyo yabo ige kwana. Wow. Pia mono ngikia bana aseri bageriga ogosaba gwoka nyasaye itoyo rigoro motongi goro nense na byonsi ebirororo tato ne nyasaye ne gona letira masaba ya suri kena nyasaye to gosaba rase nkiye igo mone bwimiganda nyasaye umongino timo kiro tigira mwaka nyuma n'abana n'abasani n'abayiri baya tata nyasaye ne bwimiganda igona letire Aroni asobosi bwao aseri tukoria lero manene wimeganda nyasaye negera korangalia seri tariao tata nyasaye no wimeganda tegaro saba kwa igera korangalia manene wimeganda kole goja sobosi bwao sawa ai toko saba tata wimeganda umigo saba kwa igera korangalia seri te Yesu Kristo omoto sabena kwigina. Amen. Amen. Thank you ebija yanywereire nande kirira toke nanda soboiri bwa obora gwere ana bogoje bicha yende. Wale wote wanaoita Aaron aunties, okay, aunties to Aaron tafadhali. Aunties kurusawa tato mwabo hiyo yote tafadhali muje mbele kwa picha. Si tomorrow matters. Aunties abangina moke Aaron aya go kuigwa Aaron ugukorangeria anti ne babo iri bukaria enchubu ageria iga bakonyora bwakira siko kuchi alima anti oji ali to ase frame ke aswati ba mama mongina mama aswati ba mwabo mwaka wakao mraba mwabo mwaka yote abutokoro ka anti mata se chiango chirocho abangina rome bono ngo ekigusingo ngwatana na kire kidogo ngo abangina romonya pacha tebeta DJ kidogo ongina nara injira kirira koranga odaro kokore kare ko mama kitako ebichate nywere. Thank you nanu ne bichamota gete ngotarende tachabugango bali babaganyire ki wow migi sibano chikare chigo igo na kware kwegunjubani gatia tibagandira takomigereri uyu ukababera mama no aliyo baswabya. Sawa. Thank you ngoria ogotosabira ngoria okobeka omwana oyo ina samas ngori muroje nganako ikonderiri abona gotairiri toire biranga liaso gosaba nyasaye tato mwana no moiko mochano twakira sole chinse ikiaba no mubaso
twachira sae eke buleki omwana oito Nyasaye omwana Joshua mokonye n'abana bae Nyasaye keragosoka tomutiga bwiki kiagera takwenyara Nyasaye tomoremie asenga kiyare n'obokongo abasani baito bonsi n'abairi baito bonsi Nyasaye babwanchani n'amabera aria yokororera abandi akera babwata obokongo Yesu tobatiga boke kiagera mbakwenyara niga gukwana yagocha na yakogenda Nyasaye akore tubwo basa abantu bakwereirwe kera akorera okomosekerera Yesu mindo nigo togwetiga asore togosemere ting Aroni tokumutiga asobogima bwaye bwensi no mokoreronsi Nyasaye itonande tomorusi ase aserietari yao nekero agogosaba kwa moigwa Nyasaye tomorusi ase tini ekiagera bono niga matemu akomoichorera achake korora ng'asense yabeire ngi yasale Nyasaye omubwate bokongu nigo togogotebia ekero tore nemechano lakini igo togogotebia ekero tore nemechano nekero kiera amatukonsi obe naintu amatukonsi obe na omwana oyo twagosabira amakabwenera sole sobuye bwa Kristo mokonyi. Amen. Thank you. Yoneriori. Mongino itakwane tibu ya sasa. Cousins. Cousini na Rome. Abangi na Roma. Abangi na Rome. Yani mwachiriria sichako. Buya mona soko nkonyo mo jusigo yo. Vamos abaron. Chikazi ni chikoba bugango. Okay. Cousins. Thank you. Chikase nimbuya man tafadhali. Babange banye bakobucha kwa monyerera buna riri utwara kakorira. At least cousins tafadhali pangeni line vizuri. Wengine wanaweza kaa twanga line ya mbele bichete yakosoka. Kujakira yeteri bicha. Kujakira kuchiabu yeteri bichi. Yes. Na gakire chibichakale chiri chyo gutuka manse. Tariko kutuoma naye ndojo kare kogenda bwangu. Nata kuba aigango sirore baba igangwerera igoi naye bamwabona bano gwate bameshi ando ngakiro mongino ye yaye kando aba baruguru gwete Asante chikase. Thank you cousins biamono bamwabo asante lakini akora mbabwate muikapo gusaba asenga Yes. Tuamini na tuombe. Muumba na Baba yetu aishie mahali pa juu, uliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Ukaona ni vema ukaomba mwanadamu na ukamweka katika shamba la lakini amefanya dhambi na akaazi, ukamfukuza katika shamba lile, na dhambi kazaa mauti. Na sasa mauti imeingia katika hili boma la mwenzetu, na mpendo wake ameshatuacha, na ameacha watoto mzee. Umrehemu katika jina lako. Na nimeombea hawa wote ambao wamejumuika pamoja nao, wanaposikiliza neno la Mungu na wanapoondoka hapa, wafikishe salama salimini. Na hilo ndilo ombi letu tumeomba na hata kuamini. Amen. Thank you my brother. Asante. Thank you. Naomba tuingie kwa break kidogo. Wale ambao ni watazamaji wazuri wa TV wanajua wakati unaangalia habari kuna ka interlude. Unapata ka kitu kamewekwa hapo katikati. Saa nyingine kanaweza kuwa kazuri, saa nyingine kanaweza kuwa kabaya, lakini hakuna chenye unaweza fanya. Itabidi tu ngoje kaishe habari iendelee. Sasa
kuna mtoto hapa ameniguza. Amejaribu kunieleza story yake ikaniguza. Hakuna talent kama yangu. Mimi ni muimbaji na ninapenda nyimbo nzuri. Ameniambia yeye ni muimbaji lakini hakuna challenge. Naomba nimlete tu hapa aseme maneno machache. Next. Ni mtoto wa shule, ni mtoto mdogo. Anakaa ni kama anatoshana na last born wangu. Lakini naomba tu aseme kwa ufupi sababu nimemuuliza anaweza ongea akaniambia anaweza. Wacha aseme. Niko na shida, kuna kidonda imemea hapa kwa matiti. Hata siwezi fanya hivi, nasikia uchungu. Naomba usaidizi, mnisupport hospitali. Mmesikia, hiyo ndio shida yake. Kuna kidonda ambayo imemea hapa karibu na matiti na inamsumbua, anashindwa kuconcentrate kwa masomo yake. Ni muimbaji. Kulingana vile ameniambia ni muimbaji, ako na nyimbo. Naamini hiyo ambayo inachezwa ni moja ya nyimbo zake ambayo atatubariki nayo kwa sasa. Ameniambia anahitaji shilingi 5,000 peke yake, 5,000 peke yake. Kwa hivyo kama tunaweza msaidia tafadhali. Huwezi jua ni kwa nini Mungu alikubali kuja kwa matanga ya siku ya leo. Karibu. The judgment that sets, depths have been opened. How shall we stand in that day? When evil thought and the word and the action, God the righteous judge shall weigh. The judgment that sets, depths have been opened. How shall we stand in that day? When evil thought and the word and the action, God the righteous judge shall we stand in that day? How shall we stand in that day? Shall we be found before him wanting, all with our sins all washed away? How shall we stand in that day? How shall we stand in that day? Shall we be found before him wanting, all with our sins all washed away? Kama umeguzwa tafadhali unaweza weka hapa wale wa namba ya M-Pesa, namba ya mama yake 0714 Soon will the living here be tried out of the books of God. This man italeta jina ya Jane. The work is begun, we those asleep. Soon will the living here be tried out of the books of God. This remembrance, his decision to abide. How shall we stand in that day? How shall we stand in that day? Shall we be found before wanting, all with our sins all washed away? Inasema namba lakini bado in that 0714 wale ambao before him all with our sins all washed Nitairudia tena kama hujaipata. Nitairudia tena. Wakati Jona akitumwa Nineve, tunaposoma hiyo habari utaona kwamba Mungu alikuwa na haja na Jona zaidi kuliko watu wa Nineve. That moment of searching, Wenda Mungu ameleta kwa sababu ya desired, namba
be granted no labile. 99 How shall stand that moment of salvation when all of Jesus' books reveal, when from that God each case decided shall be granted no labile. How shall we stand? 07 today? How shall we stand in that day? Shall we be found before Him wanting, or with our sins all washed away? How shall we stand in that day? How shall we stand in that for Him wanting, all with our sins all washed away? Tunashukuru. Tunashukuru. Ni talent nzuri. DJ. Some namba iri mu bwango. Egere. Namba 0714 992550. 0714 992550. Jina ni Jen. Naomba kumwalika elda wetu Oswere aje kwa haraka sana. Elda waombolezaji hawa pia kwa uaminifu. Mungu natoa choto kwa tari. Ngana kine chenya gitari cha lugha. So Eldo Swera tafadhali tukabidhi. Basi tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu na Baba wetu tupendaye, tuna wingi wa furaha kujikabidhi mkononi mwako wakati wa dhuhuri. Tunashukuru kwa sababu ya pendo lako la ajabu ambayo Baba umeweza kutuangazia sisi tusiostahili. Tunajisalimisha mkononi mwako tukishukuru kwa sababu ya ukarimu wako umeweza kuonyesha kwa ajili ya kutoa ili kusudi mtoto huyu aweze kupata matibabu. Tunaweka jambo hili mkononi mwako, wewe ulio tabibu wetu mkuu. Hata kabla mtoto huyu hajaweza kukutana na madaktari, tunamweka mkononi mwako tukiomba ili kwamba Baba uweze kutangulia mbele, na ile mfuko ambao umeweza kutoa Baba kusije kukapungukiwa, bali kila wakati tuweze kukuwa na moyo huo, maana hiyo ndio iliyokuwa ndani yako, ya kwamba wewe uliyefanyika mwili ukajishusha na hata kuacha mamlaka na enzi ili kusudi uweze kutafuta mwanadamu aliyeanguka dhambini. Baba, pendo hilo liweze likagubika katikati yetu ili kwamba mtoto huyu aweze kupata kuimarika katika afya yake, na aweze kupata afya njema, aweze kuendelea na elimu yake, na vile vile aweze kukutumikia katika ulimwengu huu wa dhambi pamoja na familia yake. Hebu pendo lako liweze kuwa pamoja nao. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Asante. Yes, thank you. Judy. Na mwanakwaya mmoja kutoka hapa tafadhali kuja. Kuja. One of you.
plus Judy. Mami gono tikatoka joka. Judy, enda mfungie hiyo pesa vizuri kwa paper bag, mpe huyo mtoto. Sasa ninarudi kwa kina Masi. Wale wote ambao ni Angus to Masi, tafadhali muje. Angus cheito kurwa sobo mamu mwabo na tatu mwabo Masi, tafadhali come for a photo. Yango Masi, now it is your turn, tafadhali muje kwa picha. Mogote nabuya egere mogote nabuna abandi bagatenenira so that you mupate picture and then we proceed. Angus to Masi, tafadhali mupate picha. Thank you. Oyo mato sabere. Oyo mo ato sabere. Ngori mwatuma. Oi, moeri konde dia sabe. Pia tu egene tu sabe. Tato muya motongi yo nya sao twanjete. Mana tu achira sora sumunga soyo to nene biamana kiagara. Ayosia okole kana motongi ose to ta biamana kiagara. Ukuno gwanja kwao. Nke yo mwana ne Masi no nyemanyete tigire maega bana bae tigire no mugaka bayibuli bae mbaro na bamwe abo mbaro tata mane na intumuna bayibuli twatigire maega tata mutongi biamana kiagera ayonse karaga kolokana tigwache tande no kwali bonse bya bayiri baito bayikira igesinye otiche bitongo na maro mekiara twatu mire bioma pero maike buya ili tario ende gotoiwa twitiga bana sore singe mirubiri yaera abe karanse ndi chinguru chiao no munyakero mokonye kiagera emirimo ako gende mekongo omubwate si wika kore buya asobya bakisto mutoria. Amen. Thank you. Buya monanko aneba sokoro nangina koro ba Masi. Grandfathers and grandmothers to Masi. Badi bakoro kamasi omochukuru. Buya mono mbayo. Chianti. Batere na tase baria. Bona to kuna kugaida ni goba katutabuki. Igona njira ni moko na konkonya. Chianti cha Masi. Kurusaba Masi taris. Na inwanya mwatere na nitashukuru sana. Mwante binu. Chianti anti moro. Ga kirende inchuo. Antis chianti chuo ke anti tafadhali kwa haraka kwa sababu timu ni mingi na sitaki kuacha timu yoyote nje kwa picha because I'm proceeding to the next level. Chi kasi ni chiama si bona kuruswa Masi so mwabo so batatu mwabo na inu kana kwebanga iga tonyore bicha asenge jo chinga kitoko munyokane ne biro saidi. Asante chianti cheito gakimukyo kabako mukwani aba bachire korera asenge njo ya Masi na mugo ikaransa ugo saba mongera dikon akuno go saba go kaigo kwenge ugo saba kwenge Toire birengereria so go saba omo chenu tata nyasao yoruguru mono twachira sore to go kerene ringambia mono asenge njo yake ukia magima ya igoto ete bosa yasao ito ni gotora banya bibe bo kumia twabere ibe bya ito litangania to chane to kogwenera so bosibwao yasao ito ra twachira asenge yeiga
norocho omwana one masi oyo nyariro koba ogotimoka tato otigira abana bae magega nomogakoye na abamwabo bonsi Nyasaye oito noroche embene neiba bwata asichinda chiabo Nyasaye bakonye ntomaete ng'a nayora omoremi obene genderera kobaremia nande ntomaete ng'a chintakana nechiao Nyasaye nonyare koba gogochikinia omonene ekera abasani n'abairi bagendererete gocha ase enkeye iga bagotumeka chigari nechipigipigi boiga omonene Nyasaye barae otiche ebitongo na amauru momo erinde banyare koba bagoika ase enkeye iga konya abarai abagendererete koraa omoyego oyo iga Nyasaye nomokong'u ore lakini goetera ase chinguru chiao Nyasaye omoroberi obwo omwana nkonyara orokoera buya nekero torairane omonene otoirani twensi onyare koba gogotoiki buya nasabira amakonya iseni goetera ase erieta ria Yesu Kristo yoro omotori oito. Amen. Thank you. Chikazi ni chamasi tafadhali. Chikazi ni chamasi egera kurwa bono nsieke ngende getambo kirukende asobwango. Chikazi ni chamasi. Yes. Yes. So hago chiariga. Tigere rigo chata kurigere rigo chimoino nande chikazi. Kwa mwabo. Sukamage gaiga bande iroka baigo yo ubegete getamba ke baririga. Chemige imeiga na rie bichana yera go kabuche. Bakange rifuru renji. Bameshi. Akiwa una kazi nyurio kare maiga pina ande buna. Thank you. Biya mano jikasi ni. Ande pole. Biya mano. Thank you. Wakori. Thank you. Ebicha yari. Tigangenda se getambo kirukende. Aso bwango. Tigangenda se getambo kirukende. Nataka kwenda hatua nyingine ili niweze kutambua kwa sababu nimemaliza relatives. Sasa najua nikisikia sauti na shangaa mwa mwonyerera Mungu kwa na neliyo. I want to move to another step. Nataka kutambua sasa wale ambao tuko miongoni na sisi walio miongoni mwetu ambao wamekuja kuomboleza na wanawakilisha sehemu mbalimbali. Ningependa kutambua ikiwa kunaye yeyote ambaye ametoka mahali Aming'a anasoma. Anybody from Aming'a school? Ningependa si mwaja tu nipeleke vile ninaenda. Si mimi niko na program. Tafadhali. Yeyote ambaye ametoka mahali Aming'a anasoma. Simukwe watulivu. I want to recognize. Hawa mnaniambia they are in the list. Ni sawa. Now wale wote ambao wametoka Nyambaria Boys High. You know, hii mnaitika na mimi ninafuata utaratibu jinsi ulivyo. Kwani Aming'a atasoma meti? Okay. We have to recognize ya sasa wamete. Maybe marafiki zake wamefika huku. Yes. That is what I essentially meant. Wale wote wametoka Nyambaria Boys. Okay. Na abalimu boka ndoje.
mwalimu yatoba kwani na kitoja kwa safari baka mugutumigerari. Sasa walimu unajua ni watiifu, and these only teachers who can their customer and everybody is happy. So wape moja, wape microphone tafadhali, mwetambulishe kila mtu akwane, kila mmoja wenu aongee jina, na kwa sababu mnatoka pale, ili yeyote anayetaka ushauri wenu alafu mmoja aombe. Okay. Tungeomba Travis. Travis, kuja na baba yako mpigwe picha. Mbabwate chochi makonye bicheyo kamera ine nkong ine evidence. Yes, tafadhali simame. Yes, that is now. Wow, chochi nayo kusuka magabune kamera mani use kwa butwa. Oh, okay. We have come as Nyambaria, Monas, Villagers. Tumefika hapa as Nyambaria. Tungeweza kuja na wanafunzi, tulikuwa tumepanga tukuje nao, lakini tulikuwa na function ambayo ilikuwa inaendelea shuleni. So mwalimu mkuu kaona ni vizuri atutume sisi watatu. I'm the class teacher to Travis Mokwa. Ni mwanafunzi mzuri na tunaomba mweke kwa maombi, na amebaki na mwaka mmoja, na hayo yote tunamwachia Mungu, na I know atapita. Amina. Yes. Mimi nimekaa na yeye, huu ni mwaka wa 3. Hakuna siku nimeona Travis akiwa na shida yoyote. Tulikuwa tukiongea na familia. Mama tumekuwa tukiongea na yeye, ni ile hatujawahi kutana kwa sababu alikuwa anasema ni mgonjwa, na kijana alikuwa ananiambia. So tunamuelewa. Kutoka shuleni tulitumwa, kuna rambirambi yetu na ingine yenye ilibaki tutamwekea kama school fees. Yes. So mimi naitwa Peter Ndege no Mugusi korwalia sakoro kugachuba Kitutu Masaba. Thank you. Tuko na wengine hapa, wacha wajitambulishe. Marafiki na wapenzi wa maanda zake Masli, na wasalimu wa mjambo. Jina langu naitwa Mwalimu Brian Mokua Obocha, mwalimu wa Travis wa Kiswahili. Asante kwa kufika. Neno moja tu kwa Travis ni kwamba farijika katika Kristo. Asante sana. Thank you. Nami na wasalimia mjambo. Mimi ni Bwana Kiago Amenya Edwin. Pia ni mwalimu wa Travis wa somo la fasihi. Kwa familia, warafiki na wale wote ambao wamefika kwa ajili ya kumomboleza, tunaombea mpate nguvu mkirudi nyumbani. Thank you. Travis, ukija shule tutakushika mkono jinsi ambavyo tumekuwa tukikushika kama walimu wazazi wako na vile vile walezi. Kwa hivyo karibu. Thank you. Na habari baka kusaba mwari. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya siku ya leo. Asante kwa wema wako na fadhila zako. Na ni asante Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya mama Masli ambaye ni mama Travis. Katika maisha yake uliona ni vema Mungu wetu wapate kupumzika. Wote ambao wameacha nyuma baba ama mpenzi wake pamoja na watoto wake tunawakabidhi mikononi mwako. Wakati huu ambapo wamejawa na jitimai pamoja na simanzi, upate nafasi ya kuwapa farijiko zaidi ya hata kaburi. Na mwanetu Travis anapolia kwa sababu ya kumpoteza mama mpendwa, tuelewa sisi wote kwamba ameacha pengo ambalo litadumu maishani. Lakini Mwenyezi Mungu, kilio chake kiwe ni faida kwako, upate kumfariji, umrinde na kumuhifadhi katika maisha yake. Na zaidi ya yote Mungu wetu, ikiwa ujio wako uwe ni leo, usitusahau sisi wote katika kiti chako cha enzi. Mapenzi yako yatendeke,
upate nafasi ya kutawala katika familia hii, na yote yanapotendeka Mungu wetu, sifa na kukusujudu tutabaki kukupa wewe. Kuwa nasi sasa na hata tutakaporejea mahali ambako tumetoka, mapenzi yako na rehema zako zitufuate. Asante maana wewe ni Mungu wetu, naye tusikia vilio pamoja na maombi yetu, utatukirimia na kuturuzuku kulingana na mapenzi yako. Mapenzi yako yatendeke duniani ilivyo desturi kule mbinguni. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante, tunashukuru. Tunaendelea vyema. Naomba Sanctuary Pillars tafadhali, mahali popote mlipo mje haraka. Tuko na kwayas nyingi ambazo bado hawajaimba. Kwa hivyo kama siwaoni, ambiwa Nyasore pia wako, Mbonga wamefika, na Vituki pia wako, sijui ni vina Vichuki ama nini. Sanctuary Pillars. Na yore kwaya. Nje no mwalimu we kwaya wano ndakotari ngakinda koteli tena na soprano na alto na bass. Haya, sawa, tupate wimbo kutoka kwa Sanctuary Pillars. Hivi ndio hapa ndio penye tumefikia Kisii. Sasa tutakubali. Sobororo
Amina. Na onyoto karanga ngane kwaya yale ngekumbe nere kwaya. Lakini rende asobwenge tuanyolire message era sokotero uko. Kwa hivyo tunapongojea tuone what follows. Hizi kwaya ambazo zimefika Nyasore, Mbonga, mtakuwa ready. Tutawaambia next wakati mnatupatia wimbo. Kwaya ziko nyingi, kwa hivyo mtatugia radhi. Yes. Tunataka kuelekea sasa jiji. Tunaelekea jiji. So ningependa kuona majirani kwa sababu Aaron mahali alikuwa anaishi na watu ambao ni majirani zake. Kwa hivyo ningependa kuona the immediate neighbors wa Aaron, tafadhali wale ambao mliweza kufika huku nanyi muje muwakilishe plot yenu. Nikisema immediate neighbors ni wa plot moja. Tuweza kuimuka wamenyete katuwekera aya Urukiambu. Nikisema immediate neighbors tafadhali ni wale wa plot moja. Na kuna wale ambao tunaona wako hapa na hawataki kusimama kwa nini? Na kuna wale wanakuanga opposite, plot iko opposite. Ni plot moja. Ndio hiyo nataka kudifferentiate. Wale wa plot iko opposite si immediate neighbors. Asante. Pamesia yemo ndio tokwenye chinza. Yes. Thank you. Mugo toremereria tukuja kokoro gusaba so bwa motimu Nairobi. Yes. Najua sisi at least nyinyi tunajuana kwa vilemba. Hii iko bado iko chini. Saidia tu hii. Wacha nione wanaofanya kazi na Aaron. Workmates wa Aaron. We have come a long way and I would like to recognize you in a very, very special way. Aaron's workmates. Tusonga chio kidogo kwa ajili ya kamera. Workmates wa Aaron hao ndio waliweza kufika. Baada ya picha natumai kuna mmoja atatuombea jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya. Just a word of prayer. Okay. Mkabidhi kipasa sauti. Tukabidhi. Mjamboni wote. Kwa majina naitwa Philip Mamo, fanya kazi na Aaron pande ya Thika. Thank you. Jambo nyinyi nyote. Kwa majina naitwa Joseph Engere Nyamaje Usingi. Natoka Narigas. Thank you. Hamjambo. Na mimi naitwa Eric, tunafanya kazi na Aaron na mimi nimetoka pande ya Nyeri. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Joel Muriole Mwaneki. Nimetoka sehemu za Kirinyaga. Tunafanya na Aaron kwa kampuni ya Sobek Limited. Na tuseme tu ni pole. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, our brothers. Tuamini tuombe. Baba, ni asante tena, tunakudia shukrani kuweza kufikisha hapa kwa masaa ya saa hii ambapo tunapeleka sister yetu kwa safari yake ya mwisho. Jehova, familia yote tunaweka mkononi mwako, kiongozwa na Aaron. Bwana, mpa nguvu kwa sababu si jambo rahisi, lakini kwa neno lako Jehova, najua wewe kuna lolote ambao huwezi fanya. Utampea nguvu na moyo kuendelea katika maisha yake. Kwa machache nimeomba na kuamini. Yes. Ningependa kutambua workmates wa Mercy. Wale ambao waliwahi fanya kazi na dada yetu Mercy. Mahali popote mlipo. Tafadhali. Wale wote ambao waliwahi fanya kazi
na dada yetu Masi, tafadhali nanyi mje kwa picha. Picha tu, alafu mengine tutashughulikia. Labda mnaweza kutambulisha tu majina, jina peke yake. Bwana ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Lilian Kemuto. Kwetu ni Magongo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Hezron Ameja. Tulikuwa tunafanya namazi. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Hezron Mose kutoka Nyaribari Masaba. Masi tulikuwa nafanya kazi naye upande wa Nairobi. Thank you. Naiba dakika moja please. Thank you. Sawa. Mama atabeba mtoto kwa tumbo yake kwa miezi ngapi? 9. Hiyo kila mtu anajua. Ukishazaliwa duniani utaishi miaka ngapi? Nani anajua? Mungu ndiye anajua. Thank you. Aliye mbele yako unamsindikiza. Naye utasindikizwa safari ya Masi imefika. Tumekuja kuwa witness. Lakini tuweke ile familia kwa maombi. Tunasema tumekuja matanga. Hao wataanza matanga yao leo. So waweke kwa maombi, wapate nguvu, wanapopitia wakati mgumu, Mungu awe nao. Asanteni ndugu. Thank you. Na kwa ali bagasi njonga most of the time nini mwarakoba na Masi egara nyoro kwa gasi 8 hours hivyo ndio kunaendanga. I could like to recognize Goto Tanta ni mure. Mongino nero jobe yasa. I would like to recognize ase Masi na Aaron wako shiriki kanisa ambalo limekuwa likilea familia hii la baba dogo Seventh Day Adventist. SDA baba dogo Mbayo. Thank you kwa sababu hawapo. Ningependa kibano orojo mongina naye montate nene 3 hours intobwata chinga kinande bare ndege tate kwimuka barasa kuja pande ya mbele. Yes. Angalia. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Thank you DJ. Kabla hamjatoka tafadhali. Kabla hamjatoka. Ningependa kwaya hii ambayo imefaa sare rasmi ibaki itupe wimbo mmoja baada ya nimekumbushwa baada ya elder kutukabidhi. Just a word of prayer. First elder, tafadhali. Chief elder. Wametembea na pastor wao, lakini naamini kwamba pastor atapata muda wake baadaye. Tuamini tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa wakati huu. Tumeleta familia ya ndugu yetu Aaron na watoto wake kwa mikono yako, wafariji. Tembea nao wanapoondoka, wanaporudi kwa nyumba. Wape afya njema, pia wafariji kwa njia pekee, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kwaya ibaki hivyo jinsi ilivyo. I would like also to recognize wana kijiji wa baba dogo
wana kijiji. Unajua tukitoa washiriki kuna pia wana kijiji. Mahali Aaron Masi alikuwa ananunua mboga kidogo tu. Na ningependa kuwachumuisha bado na kwaya hiyo ili waweze kupigwa picha. Wana kijiji. Ni mwana kijiji, sorry. Kwa sababu naona ni mmoja tu. Wapo tu sijui wamekaa mbali. Mbona mna take a lot of time namna hii? Wana kijiji, wale ambao wanawakilisha kijiji cha Baba Dogo, mahali ambapo Masi alikuwa anakaa. Yes. Thank you. Ukimaliza unisige na vile tumekuwa tukifanya. Wana kijiji wangekuja hapa mbele. Yes, mbele ya kwaya. Mbele hapa ndio mpigwe picha yenu hapa. Tukimalizia kwaya kitupatia wimbo. Moral support. At least. Yes. Yeah. George suka imega. Ndingine kwa kwaya. Okay. Thank you wana kijiji. Asante. Naweza rudi mketi as the choir gives us an item. DJ. Kila siku inapopita ndivyo ninavyokaribia kuifunga historia ya maisha yangu, historia ya dunia. Karibuni itatoweka, sijui itakuwa vipi historia yangu. Kila siku inapopita ndivyo ninavyokaribia kuifunga historia ya maisha yangu, historia ya dunia. Karibuni itatoweka, sijui itakuwa vipi historia yangu, sijui itakuwa vipi historia yangu. Nikilala mauti unikumbuke nami. Bwana unikumbuke, jina langu mbinguni, ningali nikiishi kwenye dunia hii. Hata nikilala mauti unikumbuke nami. Hata nikilala mauti unikumbuke nami. Ndugu zangu na marafiki wakiwa wamenizunguka kuifunga historia ya maisha yangu, historia ya dunia. Karibuni itatoweka, sijui itakuwa vipi historia yangu. Ndugu zangu na marafiki wakiwa wamenizunguka kuifunga historia ya maisha yangu, historia ya dunia. Karibuni itatoweka, sijui itakuwa vipi historia yangu,
Thank you wanakwaya wa Baba Dogo, na nyimbo zao bado ziko YouTube, kwa hivyo unaweza wapea like na subscription. We are almost at the tail end ili tuweze kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo katika sherehe hii. Ningependa kutambua komiti ya nyumbani. Committee members from home bari bankaiga bari bare kumirana baikaransa nimetemwa bwato munyakirugo muriki no muturesara onya no kubanga guka ngati to tubugorie ema abantete kuba rigania mwensi gamutwa asebicha just for a photo. Abanya committee banka, committee members kutoka nyumbani hapa abantete kuba rigania in a very special way. Just inchumwensi ya Nyasore ya Bubaracho onye chirochonsi just come, no harm. On the same breath ne ya Nairobi bono inchugoche committee ya Nairobi nanyi muje you take now a joint photo egere tubwatanie committee hii tuyebune egere tukubuna tuabune limo chonsi sato libagario kuna ko songa juu kidogo. Committee members Bubaracho, Nyasore na Nairobi, tafadhali mchuo. Yes, panga laini mzuri ya picha. Matena committee ni mwaro ya bantonga tukikari mwa chap chap. Ndakarondo chomore ngora. Yes. Abana committee go same. And committee more njugoje. So that we take a joint photo. Abanyakero go bechi committee ejimwese sukamoto. Chairman. Suka katigiridi bakari sieke. Sukana ino bangira ni anga abuba. Bangira ni yebi chatata chi chairman gake. Bano ndengo babanga. Gongora amu areburi. Now George bagari kondo. Chairman matena bara amu ekagani ekesari. Bana obimba korete keoyo bana tigancha kirabu Nyasore abana banyasaye bonsi pia mwai kirali tukulia lera abakoni mbesi mbiamure tukubagira mbiamono kigera twese tuwabatrenete asingincho yokuro biriye nakoyaniro minto masi mbiamono nyasaba nde oyino yoarai nche ne basimukwa kuru Nyasore. Yeye ni chairman wa committee ya Nyasore. Kuratika sukuru. Yeye ni chairman wa committee ya Nyasore. Abantu. Ambao mlikuwa komiti ya Nyasore imukio koboko tafadhali imukio koboko bali mwali Nyasore tata manene naye bweka kware gwatemire yando ikarasi mbiya mono tali rais kardo kuna kurigi mitamba severete acha tupate komiti ya Bubaracho. Ya familia hii Kependa Elder Kennedy. Just a word on behalf of Mercy family. Nilienda kusauri kidogo. And permission granted. Yeah. Okay. Thank you. Nilienda kusauri kidogo, nimepewa hiyo permission. Hao ndio sisters na brothers wa Mercy. Sasa nataka tu nianze na wa kwanza wa nyumba yetu sasa.
Nianze na kwanza nianze na naanzia na Mukeira na watoto wake, mkuje mbele. Hiyo ndi sister wetu mkubwa. Kama unapiga picha haraka watoke, mnaweza enda mkae. Alao mimi ndio nafuata Mukeira. Nae bona tiganko bank. Tena na uono. Mongina. Bana. Ontorende tana kwegani. Yes. Wow. Tuko hivi ni msichana yuko alikuwa shuleni. Matabi na otore nani kuna kumusabira tore. Sawa. Thank you. Bona gana mu ikaransa. Aito enda ku ikaransa. Aaron akuja na familia yake. Pamela na familia yake. Aya, muende mkae ama wacha maliza. Aaron na familia yako. Ovale na familia yake. Alasa na familia yako. Linet. Kimwa akire bicha ogo ikaransa tafadhali. Sasa Masindi alikuwa anafuata Linet, watoto wa Masi kuja mbele. Alafu Sylvia ndio wetu wa mwisho. Sylvia yako na watoto na mzee wake, lakini vile hawakupata nafasi ya kufika, yeye ndiye alikuja. Hatuna maneno mingi, yale yote mmeambiwa ni hivyo. Tumesaidiana kwa njia zote na tumefikiza sister yetu hapa, na naona siku yake itaisha vizuri. Huyu sister yangu ameniomba aombe tu, sio mambo mengine. Atarasa Sylvia. Just come. Sylvia weka. Ngomo ira nini? Ni sawa. It was on a right note anyway. It was on a right note. It's on a right note. Tusikizane. I've called her in a very special way because I've had recognitions not from one person, not from 2 people or 3, and I said I give you this opportunity. You just say a word to your sister and the family. Just a word. Familia, tabasani bamasi. Ngubera neringa mbia mono. Asimu akorire. Tubatiranire mbaka. Tuikire litukori omwerio. Asitogota gutukuta mwana ominto. Nande mono kwiraneri asabasani bane. Bari mwarenge kirongo bakirisi ni kiromasi igwete bobe. Nabatei omokota yange. Mnyoka kenda mungirero omwana ominto nyagitari. Kijana umfanya tu hivi malimuko. Neza simama please.
Just wave. Thank you. You have been recognized in a very special way. Na familia anaende Kuruyuhes, marafiki zangu wote wamesimama na mimi mpaka ndio walifanya nikafika hapa. Kama si wao singekuja, ama kama si wao masi nini yake ingekuwa hivi. Familia yangu, masista zangu, mabrother zangu ngubaira nirengambia muno asikazi mwenye warema gukora twabwatiranire baka yekire mwana yakire kyabere tigatwanzirane mukogenda mugende bia muno. Thank you. Thank you. Thank you. Na kurairana oike bia. MC kidogo tu. Yes. Kuna manya To Sabe, I want to recognize this young man first. Mwano yonechilani ya Masi area. When my sister Mas was in need, yare korutarigena. He is a good pilot ye pigipigi. Mwano yogare gotoira saa 7 saa 8 ya botuko baka nyagitari. Hakuna siku umontare komatenga nati. Mostevi nganyasa mositenie anyore familia ya nera endu munarenda Mas. Amen. Ingo sababa. Tiga turasaba tako bachia mushi. It's okay. It's okay. Abantu banyasa mwesi ndi amule. Ana abole ndi amule. Ndundu wa tema istwa nyara. Asomwa koyamo nebetinye tatu. Nyatindi bob. We tried our best. Ndwa tema kuli namasi. Lakini masi otonyori. Naro kuruku mokoyo ye okuruku Erickson na tema kenera sanya alite. Lakini ya ikiri chinga kichomo iso. Baki modu saberani na nimo samere family ya Aminga. Mwancho so kwancho kweno gaki moteme yuchi. Thank you. And upon Sabe nyasau mia nyasai tata nyasau mwana nyasau mwikomo chen. Tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukabidhi mikononi mwako Papa. Nyasai ntoria ya kuhaba minto watu tanga neire korara kuwaso wikogenzi. Romano minto mas. Oyo kerenga kiorogonte nga mukeiro minto saba nyasai tago sokia. Tinka gere tinga nyasai ngonzo kikwarengen saitani onzo kirie kumuro mwano minto kubatamba ukana. Nyasai kuna bwana. Tinkwe bakomosabero mwana Erickson ayen oyoro mugako lineti omuntu na lineti. Abanya arete gwetika no gotkono mugacho mochacha gwetwe kachianga gotiro chocho gosibeni mokoyo. May God bless you my brother. Nyatsa ito masi utigira abana baye. Tikiro mugako. Yule shetani anataka kuwanya watoto wa Masi asindwe katika jina la Yesu. Wakae pamoja vile walikuwa dadangu akiwa hai. Umondore igoro Shetani moyari. Lakini tunajua atashindwa kwa jina la Yesu. Ono maneno onengo tikatorenkei. Twegende nga malaika onatene na senkei. Kubwa mwana mwana bayare korero wotkono mwaso. Mwana travo. Utimise yale mama yake alikuwa anasema. Na atafurahi. Zaidi ya yote mumukimbilie Yesu kama mkozi wa maisha yenu. Ono ngotika na tore kimoika. Aisa koyo tusabere tenga gotata umera na sente to umera no botu bogoto ekiagira ntomanyete eboma ya itendia no Nyasaye tate gotoka Aisa ka alisika alilaswa jana ngenya siku tarajia talaswa before wasita Nyasaye ntomanyetiri tukoria kero muntu bono twagwetigeire otorendero kwegena gwaito gotora sense yebibe imeyeri etaria Yesu Kristo yormobore. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. And poleni sana. Asante. Thank you. Kusema kali itoke kwa maana kio kurirenda. Tori suma kurumaega. Lisukuma ngo kurubosio. Egere mambi tobege. Thank you. Asante. Thank you my brother. Asante. Tunashukuru program inaenda vizuri. Na naona ni kama tunafika mwisho. We are almost at the tail end. Yeah. Kabla
hatujamkaribisha mnenaji sasa. Next ni mnenaji. I've been requested also by Elder Aaron to recognize in a very special way. Wache hapa mbele. Nyabo. The three ladies to come over. Aria. Mwarakisha tafadhali. Na demwe Betty. Mwarakisha kidogo. Na Elda Utoto. Hili tatizo langu si kubwa. Kidogo tu DJ. Bari mogocha na bua buto mogwa kwe bicha so that this is among many. Thank you. Sukaiga. Igo nyabonya ko ratachiti. Nyabonya gaki. Thank you. Thank you. Ongeri. Ongeri anyakura nchugocha. Divina. Na Masi Osugwa. Come. Mjeni haraka tafadhali, ni picha tu so that we recognize you. Na Linet. Linet ako wapi? Ochire. Lakini andonsi motebi we have recognized our heaven. Linet Ochire igona botoko. Obe. Oh. Thank you. Yes, ningependa kualika aliye na eulogy asome. Mwenye atatusomea eulogy aje. Utakaposema neno, uweza wangu unatimilika katika udhaifu wangu. Mungu wangu, sitabaki pale utakaposema neno. Magonjwa yote unaponya, wewe tajiri sipungukiwi. Walio chini wewe wainua, nani kama wewe? Hai. Aminga, tafadhali. Join your brother. Today we gather here with heavy hearts, yet with gratitude to God, to celebrate the life of our beloved Maslin Nyanchama Mukua. But Maslin Nyanchama was born to late Joseph Aminga Obare and late Rael Bosbori Aminga in 1985 at Riasomba village, Nyankononi sub-location, Nyamagesa location, Kisii County. Education. She started schooling in 1990 at Gesicho DEB Primary School and sat for her KCPE in 1998 and did very well. She later joined Musanyandusi Secondary School Gesicho in 1999 and completed in 2002, whereby she did well too. Marriage. In the year 2006, she met the love of her life and blessed with 2 children, namely Tiberius Aminga Mukua and Travis Mainga Mukua. Church. As a family member, Maslin was devoted and caring. She valued unity, respect, and togetherness, and she worked tirelessly to ensure those she loved felt supported and cherished. Her guidance and prayer will remain deeply rooted in our hearts. Though her passing has left a great void, we take comfort in the beautiful memories she leaves behind.
She was a devoted member of SDA Babadogo. Work. During her lifetime, she managed to work with 2 companies, firstly with Cleansley Limited. Lastly, she worked with Pesa Sacco Limited until she was overwhelmed by sickness. Demise. She enjoyed good health till 2024 when she was diagnosed with cancer. She immediately started medication at Nairobi Hospital, Kenyatta Teaching and Referral Hospital, Advanced Cancer Center, and lastly, Kenyatta National Hospital, where she was admitted before meeting her death. The family tried its best to ensure that late Masli Nyanchama has received the best services from renowned facility, but God's will was done. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Job 1:21. Thank you. Marceline was a loving, kind and compassionate soul whose presence brought warmth and peace to everyone around her. She was a pillar of strength to her family, a trusted friend to many, and a source of encouragement with a soft tone to all who knew her. She had a gentle spirit and a generous heart. She always put others before herself, offering help, wise counsel, and comfort whenever it was needed. Her laughter brightened our days and our words inspired. Yes, we thank you so much. Thank you for that wonderful tribute. Travis, kuna jambo la kusema. Asalimu nyote. Tunaweza waambia kwa wale wote ambao wamebaki na mama, please mwachunge hadi kama ni nani. Juu hiyo ndio mtoto wa kwanza, yeye ndio amekuzaa. So kama uko na mama, please mchunge. Simdharau hadi kama ni nani, hadi kama na leo, hadi kama anatusema, hadi kama anafanya nini. Tafadhali. Amen. Thank you. Asante. Tupate Nyasore Church Choir. Wale waimbaji wa Nyasore tafadhali. Nyasore. Unai nyonya sige sibona menyete Osibore bote yokorwa sobororo Orende yeso agantegerera Onene asenya sae Onsiboire Obunire chingatare nebisibo Sokobuwa ni marore Yesu Onene asenya sae Onsiboire Of night has drifted away. My feet are planted on higher ground. Glory to God, my homeward bound. He set me free. He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bound, my Jesus to see. Nyasore tafadhali kwa haraka, kuna kwaya kama 2 ambazo bado sijaimba na tutajaribu waimbe. Lakini baada ya hii kwaya kuimba tunaingia katika Erongori tafadhali. Hii kwaya ikimaliza kuimba tunaingia Erongori. Kwa hivyo tafadhali tunaweza endelea kujiandaa kwa sababu ya hiyo. Nyasore karibuni. Immediately baada ya hii kwaya tunaingia kwa sadaka. Baada ya hii kwaya tutaingia kwa sadaka, tukiendelea kujua kama kuna administration.
Nadosimileo Neseye igato menyete Neseye michando Neseye amarwaire Neseye bororo Tomenyete tomanyete Matasi na baititore Wambomona esene sirewe Nadosimileo Manya wakubaima Manya mtete Manya orutena Omoneno kurangire Manya wakubaima Manya mtete Manya orutena Omoneno kurangire Barenge wetoya Rera igatibayo Barengeo abasomu Basomete mono Barengeo abanyanguru Neba bapatekare Mutume wesi owetoya Etogerio monene Barenge wetoya Rera igatibayo Barengeo abasomu Basomete mono Barengeo abanyanguru Neba bapatekare Mutume wesi owetoya Etogerio monene Manya wakubaima Manya mtete Manya orutena Omoneno kurangire Manya wakubaima Manya mtete Manya orutena Omoneno kurangire Asante ine kwaya yaito ya Nyasore Church Choir. Asenge njo yege pindi kero ngori. Nabona are gutakanga tora manyanga administration osembara mugambi njungo totebinga abagambi bense meye mbaro nyabaro roba tambwe onyemba yoto so asero ngoli anyarenga abagambi ba mino mbaro nayo bamanyete ini obo mwengerende nakwana nakora njimuna mwantebiri yona ba njakeriga asense ya administration mugambi ondoru nse mende ngao ucha to apole na alega tie ito piamono mo MCA onde abona beti mama nyeti mons
Orega tie itogaiga. Na aroro ratene na ateberie tene nda pole. Na aroro bagambi nkuru bari kurwari babere batatu. Mugambi one nara. Esenge jonate bunga mbaye libaga. Mugwe kuonera nimwe kamogo saliteba ninja nasalia matanga. Biamono muambe. Abaire baitu bamabo na bana ao. Tadengire libaire ndetrambirambi ana kurwa sinarwa. Jenguru kwa Albert Seito Nyalibali. Ode kazi nyana. So abaire simoko enda. Moenda bia. Lakini ndio moyo ongelinga kero hata Biblia imesema kwamba kero muntu ndibwenzi kuire ntakane kechera kose abantu bali batigara erenga jago anapata maneno yake. So wamwabo take heart Nyasaye na arenda bana babo. Thank you so much. In the interest of time na ndendo taita konya no nerongori mwana ya chaira ndire skuru aba toko baruka abanyamaiga nabo batokonyire gaiga bagaiga gweta baturendire funo yonkonyire sana segasiye erita riuka igo motebanga na kwana kusarinde gendo Lawrence awe ekirani itagia kera nyami musosa afrokese Samaria tanto masyumbaba umutureti ogekarangega onde bwanzi karentiro mochinga mchingo eguri bana tebe abeka murabane bakore gasi irina ria mangana taigo sarike kero muntu abwato bokong mbuya mwana nanje kongali baga ande gotinyoraga na intwe mbuya mwana sana asa marieta onara takora tanga na kotebanga alia sewa bokongo bubwabe tata use baba pore nsena bire igorinde bone nsena baya onchoka nonye se mwarwa na ara yaroro mbuya mwana asa marieta tukasimali bankorokwa uno munyakirogo gwesa brukesen nabo igo erukesen mbuya mwana mugambyo itoga nari nerikuba asante Nabakwaniria seriete ya Yesu mbiyamole asa Marieta Joseph Nyairo umutureti kurunya misose rio masanta tu nanchi bago nabakwani bwairibia asa Marieta mpena tinya chae umutureti kurunya misosentro mata ali skuru mbiyamano bwa irire naende bia njengo bane mbiyamano asebali tu abana barokuroja goja twabwatiranire paka to ikirenga kia leo ni ani ya lero mna toleiga biamono ase mareme mwarokia na ande moroge tio bwanja ni kalero lieta mpita nyantika nje ndo muragwe kinyora to na kubwatirana goje goje any politician ene ntaito gustika isiko ntaito gukorera gaiga ondo go aspire bo MCA gosobo gochumbe uraiga nabo gochokwane utanga asengo arafu mwalipi ntaito gukorera iga yona lina chire munyakeruko kibago cha mobile libaga ntaito gukora iganje nje ngoro kubusira nyakego musini assistant chief 1 oyo nyasore sublocation ni njo mugambi wo oyo kurukunga ne Aaron woetera igo tigan ndeta libageririre igari abene mbori ngaki omo eshimiwa Shadraka Mose oyo kabero mo eshimiwa ito oromo solicitor general rori kono kungakere shimigo chiaria oira abantu baito banyasore pole sana anda abantu bonsi be banyoroto bo konmubo abantu banyari bali na babo barachoga iga obaire pole sana utumira ngora yaye senge nje mwate banga tokurwana erongoli tokogenda oire family chisingi chiri bukomi munero ngoli yaye biamono tinge saba seseni. Thank you. Biamono aspiring MCA kuratiga aspiring dakika moja tu just a minute ikaransa. Sorry for that. Haya, asante. Igo, tikatoso asero ngori, alafu na manyenga yako barata baadaye. Oyo gotara asero ngori no yo minto isakagwata. Na wanataka mualigania. Kurukwa serikali masengenya. Bali barabaya bategera lya baya beredie kurukunga minto FM. Ngagete ngankora moigu more gago tokwana kurwaro tinsa ikomi cha magoroba. Igo na banale wanja mualigania linde atoira sege pindi Kirongoli. Thank you. Karibu sana. Thank you. Sister Sylvia na rafiki yako muje kwa picha as we proceed. Ndagete kubeka mangana ya buya asike gusi egere mbatebi gento toko kora sobwango zaidi egere ntaro chige gento toko bugore rirende amarigari tuareta ngonye pesa ni orre kusega tonga
wanakwaya wa baba dogo, wanakwaya wa baba dogo, nanyi mjitayarishe kwa wale ambao watafika. Lakini ndio jinki umuntu hata ikire mtu anandonyo ikamatanga. Akiaru kalori bako ikabona ikire ngakiata ikamutu. Kera, I'm going to be very strategic and very brief. Ekero bako na kwa ebicha, it is a special request because dada huyu ndiye wamekuwa wakisaidiana na Sylvia. Huyo gakoreta gekeno yogeke basirana. Yes. Nere ribasa biraribaga, ningependa wapigwe picha. Labda tuambie jina tu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Jina langu ni Brenda Limo. Mimi ni mzaliwa wa Baringo. Lakini ninafanya kazi na Aaron. Nimemjua Aaron for a very long time. I think 2017, 2018 if I'm not wrong. Na tumefanya kazi vizuri. Wakati mama alipumzika singeweza kufika hapa for so many reasons. But nilisema siku ya leo lazima nifike. It was my intention to be at 10 lakini safari vile mnajua kuna mambo pale hapa na pale, lakini nashukuru Mungu sababu nimeweza kufika hapa. Ningependa kutoa pole zangu, pole ya jamii yangu, mzee Bwana Muriuki na familia yangu yote. Wamesema pole sana na ndio wamenituma hapa. It is my first time being in Kisii. I hope Aaron utanionyesha ploti before niende. Na mbarikiwe sana. Mambo ya Mungu ni tuwezi elewa. Tukubali tu vile yalivyo. Sawa sawa. Mbarikiwe sana. Thank you. Na siku moja nasi tutatembea Baringo. Tutafutie ploti pale pia sisi. Ndaitego chakireke Gusii. Akitindo chisani. Nataka kuanzia kwa Kikisii, alafu nitaingia kwa Kiswahili, tutoe matoleo yetu tumalize. Ntuborere kitabu kia Ayubu emerongena na ibere ekebungo gie 11. Job chapter 42 verse 11. Job 42:11. Wangeke Gusii George. Seke Gusii abatabanga. Eri abamurabamu aba Ayubu. Erio abamurabamu abaroni mwensi tenena. Abamurabamu abaroni. Abamurabamu abaroni bonse batenene. Pi chikasini woti abana bamu abaroni pi tenena. Kiara ni maete I'm very sure ngo kubareke Gusii. Tojibona bake irake. Dia soko kwane barenga bange. Eria abamurabamu aba Ayubu. N'abasabati bamu abo. Na atebere baka basabati bamu abo bonse batenene. N'abasani bayo bonse. Haya marafiki wote wa Aaron wasimame. Ngoja. Marafiki wote wa Aaron wasimame. Marafiki wote wa Aaron wasimame. Kwani hao wenye walikuja hapa mmeketi kumanyatura tutajua baadaye marafiki, this is differentiating. I'm trying to translate the verse. Endelea. Wale wote waliokuwa wanamjua ama wanamfahamu hapo zamani, wale wote ambao mlikuwa mnafahamu masi, wote wasimame. Wale ambao wamekwisha simama endelea kusimama, wale ambao walikuwa wanamfahamu masi wasimame. Wagacha sare. Wale wote wamefika hapa sasa wasimame. If you are here, usimame. Apart from Aaron Weketi. Aaron Inju goja. Wale wote wamefika hapa wasimame. Ngonya naone gotika kichochi tobe kabisa. Ngonya goti. Mebuke abacho. Bale kotokonye sani. Nisaidie hata hii bag, hata hii kikapu tafadhali. Saidia hata hii kikapu tu. Tutarudisha. Ngonya kikapu hiki. Ngonya naone sati. Baribonsi wale wote ambao tako genda kujimate gaki bono nungo soki muri. Tako genda sukuru. Ebuko yakana ngamba chieti. Kware kuganyegwe kiagote. Narta de chibe kwa. Gaki onchura naone ke kabu kiriura nge kabu chita ke kanade to ira neriu mongina.
ki akantakanaka ketoko ichuli chitageka umuransi mongina ngakurusirinde bibiti aserunguli wataigaron tari raisi mosacha go ngendo kumwere ayengo sariure njat ebuku yatebire ba bakaragera monere nyumba mwaye bari bonsi pi bacha nandekene bagatarugurari baragira nainu tene na mwari koga na isiu wale wote ambao walifika hapa wakapita kule juu ama ukapata hata maji, simameni tafadhali. If you have a bottle of water, just raise up. Bakamororera mabebe. Nande yachire getambo kirokede. Kiswahili sijui itasema namna gani mabebe. Ambao wanamhurumia ndugu Aaron. Na komoremia sengencho ya mabari yonsi omonene amorenterete. Bari baretiro bore mu ase familia ye asengencho ya bana no mwako yotigirwe. Na kero yo makamwachi besa. Bas, abu ekire kinatagete. Na kero yomo akamwage ntoki. Na kila mmoja wao akampa fedha. Bana bari muna mwatire na mwezi pino yo ikaransi lakini aigwete na ale segatia abu na ale tabuga tin korompe ndamwa munekete. Inasema kwamba asiye na chuki, asiye na wivu, asiye na kinyongo, na baada ameketi bado nafasi hipo, simameni nyote mulete wakalete fedha nebonyi eroisiri kurua setabu. Bas leteni sasa mumpe ndugu ambaye mnamhurumia, munaye usunika pamoja naye, uliyekuwa unamfahamu hapo zamani, ni ndugu yako, ni dada yako. Tafadhali kujeni utarikobetererigwa otarigo sugu muto chaka tanga bangi na bono injugo cha abagaka suka kujimoino ayikiribu na guachicha ekyara to sugu monya ko bwate ndamwa mukuruse ino ipade ego tora iterebusa ande gakirinde mobeka koini ayekuna guachicha. Tunaweza ongea mingi, tunaweza kupembeleza, lakini kwa sababu ulikwisha kuja hatutaki kusema eti lakini mupunguze coins mupunguze simupunguse. Namba ya simu inakuja baadaye. Wacha wa kutoa kwanza watoe. Kwa moyo mkunjufu. Aspirants na wale ambao mmetumwa mtangoja kidogo. Namba yesi migere 0714. Namba yesi migere 0714 507 989. Muje migere kwa moyo ule ambao ulikutoa 0714 bila kusurutishwa, bila kupembelezwa, 07 bila chochote, just come and just give. Eliete koreta Aaron Mokwa Mainga 0714 507 989. Just come. Just come. Sina lugha ingine ya kupembeleza. Sina lugha ingine ya kusema ili muweze kufeel like you can give. Just bring faithfully and honestly. Hata mbingu yenyewe itashuhudia kwamba ile ambayo jinsi ambavyo ulikuja umeweza kutoa. Namba ya simu 0714 507 989. 0714 507 989. Aaron Mokwa Mainga. Aaron Mokwa Mainga. Thank you. Aspirants na wale ambao wametumwa labda na wana siasa wetu hapa ni Nyaribari Chache, Sairi Chanda na Tomonde. Kama umetumwa ama kama unatafuta, tafadhali kuja ili tuweze kupokeza kipasa sauti hiki kwa pasta. Immediately tukimaliza tunapea pasta nafasi hiyo na kwaya ambayo ilialikwa kwa huduma hii. Aspiring bali barenge oyo bwekore so nabokorwa itagekayemo so that we hand over. Okay. Abasani bamazi abagena banene abagwaniri inje bono tindi aspiring igajaje inje naja kolera mazi kuruseito no mojo korone igo bono nje ngorera naja
lakini ndaki mugeira no mwanasiasa ande ndaki kana kwana rende asinge janga njita mono abande bajire bago barugo rusiko na ndero ngori ane na arure gaiga masi gotebege ndongere batazo masi njo mwana acha amayanda ichora masi ni gale ngo mwana ale kwezibia ekana akamanyore kujo sukuru na maroba ne weekend igoni gale ngo mwana omorabu sana unagi nyasaye yanje taba oborabu Gilliness is second to godliness. Igo inga yene taraki omwana oyo iga masi omocho korone ni gorajia. Thank you. Ekana mura enda oneli reka mura nyore. Thank you. Raki renda sensia na ki koru nyari bari sei to ba taraki matiangi bara ya fix ye country. Na inu moko mokonya. Motikana na nyasaye. Thank you. Ayambo yamono. Thank you. Ningependa kupokea unaweza keti ndugu. Asante. Pea George Irachibesecho as chairman kuruororo kikabu kio monginori. Ningependa kurudisha kipaza sauti hiki sasa kwa wakati huu kwa kanisa. Elder Rosana. Kanisa sasa kuanzia hapa kuendelea ni kanisa itakuwa ina hudumu. Guest kwaya njoo mkaribishe mchungaji. Kimbia haraka kwa wimbo moja. Tungeomba tupe nyimbo mbili kwa mfurisho ndio tuendelee na ibada. Mamokai tariamenge era tanyare kogo ikeraye Amaisai tau koreti era tanyare korora marigao Amatai tarimatino era tanyare koiwe kerero kiao Mambia wike bengia kobu wareru Mambia wike bengia kobu wareru Tari mangana yang watera, tari mangana yang corona, tari mangana kego chavo se weste, tari mangana na kinarire. Eta que moche mañete, quiero que quereme hacen coro yande, mami yande weke venguía, como arero. Mami yande weke venguía, como arero. Tari mangana yang watera, tari mangana yang corona, tari mangana kego chavo se weste, tari mangana na kinarire. Eta que moche mañete, quiero que quereme hacen coro yande, mami yande weke venguía, como arero. Mami yande weke venguía, como arero. Nitere mami yande, hallelujah, hallelujah. Ningoke mami yande, hallelujah.
hallelujah Nindo morori mambiane Getake moche manyete Erokyo kerime asekoro yane Mambiane weke wengia Kobu warero Mambiane weke wengia Kobu warero Nitere mambiane Ningoke mambiane hallelujah Nindo morori mambiane Getake moche manyete Erokyo kerime asekoro yane Mambiane weke wengia Kobu warero Mambiane weke wengia Kobu warero Kevengia Gia mono Kobu warero Bambian Hoy kevengia Gia mono Kobu warero Narorire Igoro igugete Komora gochanse visio Asobogi mabwane Narorire mambia yane Torera, tobesa korera, oh mama Narorire, igoro, igogete Komora gochanse visio, asobogi mawane Narorire mambia yane Torera, tobesa korera, oh mama Narorire, wakutemeyo wakoweniwa Narorire, ireriachire amo Mambeyo, mambeyo, mambeyo Mambeyo, mondige mambeyo Tare mangana yang matera Tare mangana yang korora Tare mangana kego chawa sa waste Tare mangana na kinarire Getake moche manyete Erokyo kerime asekoro yane Mame yane weke wengia Kobu warero Mame yane weke wengia Kobu warero Tare mangana yang matera Tare mangana yang korora Tare mangana kego chawa sa waste Tare mangana na kinarire Getake moche manyete Erokyo kerime asekoro yane Mame yane weke wengia Kobu warero Mame yane weke wengia Kobu warero Tare mangana yang matera Tare mangana yang korora Tare mangana kego chawa sa waste Tare mangana na kinarire Getake moche manyete Erokyo kerime asekoro yane Mame yane weke wengia Kobu warero Mame yane weke wengia Kobu warero
mogimobo tomenyete ningomore nemechande menge no wingi asetore mwanyama wingi ayekoramaya tigakonya kolamba mino tingakiore moyo yomito no wingi asetore mwanyama wingi ayekoramaya mogimobo tomenyete ningomore nomororo no wenge koramaya tigakonya kolamba bamino chingakiore moyo yomito no wenge aye koramaya inyoro bagimobo negesicha gekwambarero mambia kiomire inyoro bagimobo moringecho pero nore mambia toyo ikirende toko munamito mataba momowe kano yeso enda momo libero mochai biari choire senkoro yomoto Ose wao tata Norere amaberanche Mabere Chino monya vive Ase ose wao tata Norere amaberanche Mabere Omone na toreri asore Babera babisa baito Bamenye no morembe ase chikoro chabo Bakore ayaramaya Yesu igora somu salaba Kaboro moneno babere Kiagera tiba manyeti Barabweki bagokora Yesu igora musalaba Moneno babere Kiagera tiba manyeti Barabweki bagokora Akikaleta hivi si vyetu aliye juu atashinda tumuachie yote Maulana muweza yote Daudi na Goliathi kweli alishinda nasi tumekuachia hili utushindie Akikaleta hivi si vyetu aliye juu atashinda tumuachie yote Maulana muweza yote Daudi na Goliathi kweli alishinda nasi tumekuachia hili utushindie walumizwa na wenzao uwashindie walotengwa na ndugu zao uwashindie walopigwa na mauti uwape nguvu kipindi hiki mayatima na wajane uwashindie walumizwa na wenzao uwashindie walotengwa na ndugu zao uwashindie walopigwa na mauti uwape nguvu kipindi hiki mayatima na wajane uwashindie beti wa kwanza wa wimbo huo unasema acha chuki tupendane tenda mema maisha mafupi si yenyu ni ya nini madharau ni ya nini huo mwili ni mavumbi tenda mema ukiwa hai inyoro bange moho negesicha chiko marero mambia kiomire inyoro bange moho mboringecho nore mambia toyo nikirega toko unamito bataba momowe kano yeso enda momo libero mochai yarichoire sekoro yomoto inyoro bange moho negesicha chiko marero mambia kiomire inyoro
Moro wange momo moringecho Nore mambia toyo Nikirende toko munamito Mataba momowe kano yeso Enda mwamuri vero mochai Yari choire se koro yo moto Yeso igora somo saraba Kaboro moneno babere Kiagera tiba maneti Baraweki bagokora Yeso igora mo saraba Moneno babere Kiagera tiba maneti Baraweki bagokora Hakika vita hivi si vyetu aliye juu atashinda Tumuachie yote Maulana muweza yote Daudi na Goliathi kweli alishinda Nasi tumekuachia hili utushindie Hakika vita hivi si vyetu aliye juu atashinda Tumuachie yote Maulana muweza yote Daudi na Goliathi kweli alishinda Nasi tumekuachia hili utushindie Asante kwa nyimbo tamu sana. Sisi kama kanisa la Baba Dogo tumekuja kumwaga dada yetu na kumpumzisha. Tumekuwa naye kwa siku mingi na ni mama alikuwa mtulivu kabisa. Vile naona mpango yake imekuwa na utulivu tangu asubuhi. Huyu mzee ni mmoja wetu, Aaron, kama mtumishi katika samba lake kama elder. Ningeomba elder wenzangu wenye mko hapa tuchukue picha moja ndio pasa asimame atupatie neno. Elder wote wa Baba Dogo. Baba Dogo inapatikana Nairobi, wale wanachua administration ya kanisa tuko Kariobangi district. East Nairobi field. Elders wote mwenye mko hapa kucha elder na your two sons. Travis amekuwa pathfinder wetu. Tunamwelekeza pande ya ambassadors hivi karibuni ndio aendelee kukua katika Kristo. Sitawatambua wote, hawa ni elder wa Baba Dogo. Nimeona wengine wametujoin wapande, karibu sana. Hao ndio wazee wa kanisa, wamechukua muda wao mwingi, wametembea nasi, wamesimamisha kazi zao kuja kufariji ndugu yetu Aaron pamoja na kanisa na wengine. Kwa hivyo asante, tunaweza punga mkono kwa waombolezaji wenzetu, alafu turudi tukae. Kwa masaa haya ningependa kumkaribisha pastor wetu wa Kariobangi district, Pastor Francis, anene nasi mpaka tufike mwisho wa kumrudisha dada yetu kwa mjanga. Karibu basa. Asante kwa familia ya Mwokoa, na ni kama utanishikia hiyo. Kwa familia ya Mwokoa, Aaron ni mmoja wa viongozi wa kanisa lile, na tunashukuru sana. Tunashukuru. Naitwa Pastor Mbithi. Pastor Mbithi anatoka Ukambani, maeneo ya Makueni. Kule Makueni, kwa ndio nyumbani. Lakini kwa sasa ninahudumu kule Nairobi kwa hao wote mumeona hapa na hao wazee kwaya hiyo, tunashukuru sana. Your voice melody. Thank you so much. You know, hao wangwana mnahitaji kunilipa. Miaka 5 nimekaa kwa redio na nikicheza nyimbo zao na nikitamani nikutane na nyenye siku moja, na huenda leo ndio siku ya kwanza nimekutana nanyi. Ninashukuru sana. Kiongozi wenu, naomba tu si umbadilishe kawimbo kamoja ukatoe tu kwa Kikisii ukalete tu kwa Kikamba.
You know, wanatuanga kikesi mpaka unasikia ni kama unasikia vile anasema. Nauliza jameni, si wanjaribu tu watoe kamoja, kakuje kwa lugha yangu hata mimi nijienjoy kama yule mama nimeona hapa. Wapi mama huyo? Huyo mama ameenjoy sana. Ameenda. Sasa hii ndio makosa. Pastor akisimama watu wanaenda. Sijui kwa nini, lakini Pastor Mbithi ana mpango wa kuchukua muda mwingi na ninashukuru sana. Wapendwa, nataka nichukue muda mfupi tu. Sitaongea mengi, lakini yale machache nitanena, wewe sikiliza tu. Sikiliza tu. Na waimbaji wale mko hapa, tunga wimbo wa mahubiri haya. Hey, your voice melody. Challenge kwako sasa. Kiongozi, na kuona challenge kwako sasa. Tunga wimbo wa haya mahubiri. Sasa tunga. Maana hii nina uhakika huenda hujasikia. So tunga hii. Naomba tuombe. Hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninanyenyekea tu mbele zako. Tumishi wako nimenena neno hili kwa miaka nyingi. Lakini kila wakati ninaposimama mbele ya wana wako, huwa naona kama sina kitu ya kuwaambia. Lakini wewe Yesu ambao unapatiana, nipe sasa mambo haya yaje kwa lugha ambao itaeleweka. Na kanisa hili la waombolezaji liwe ni kanisa ambao limebarikiwa. Jina lako litukuzwe. Nena kwetu sasa katika jina lako Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, I know, najua enyewe hata kama ma-MC wameumia sana na hiyo jua haijafikia ya Ukambani bado. Na nimeona wameng'ang'ana, kaona Isaac ameng'ang'ana, najaribu kuficha kichwa, na mkaamua pia muanike pastor hapo hapo. Ni sawa tu, hakuna maneno. Ni sawa tu. Wameamua kunialika hapa katikati. Kila upande watu nyuma, upande huu mwingine, hata sielewi jukwaa iko wapi. Lakini yule atafikiwa ni sawa tu, tunashukuru. Wapendwa, kuna separation. Separation. 4 painful separations. Wapendwa, kuna utengano mara 4 ambao yana uchungu mwingi. Uchungu mwingi. Na watu wa Mungu, kaa vizuri na jirani. Kaa vizuri na watu. We salimia watu, kaa karibu na watu. Usikae kana kwamba uko peke yako. Kuna watu ambao tunaalikwa mazishi na unaangalia program unapata imekosa vitu zingine. Kama mazishi moja nimeitwa nikiwa kwa redio, naambiwa mchungaji njoo uzike mtu amemaliza miezi 6 bila kuzikwa. Kwa nini? Jamaa hajawahi kanyanga kanisa, hajawahi kuwa mahali popote. Sasa amekufa, na kumbe mtu akikufa anarushangwa kwa wachungaji. Yaani mapasta wanaletewa waliokufa, lakini nyinyi mnataka walio hai. Wakahangaika wachungaji. Pasta wa kwanza alionekana akaambiwa njoo usige huyu, akauliza anaenda kanisa gani. Kasemekana jamaa hajawahi kanyanga kanisa. Yule pasta akasema bila 50,000 sitaweza. Wakaanza kuchanga 50,000. Wakaona huyu ameitisha nyingi. Wakaenda kwa pasta mwingine wa kanisa lingine, naye vile vile wakasema jameni, fulani ameitisha 50. Jameni, na wewe utaitisha nini? Utuzikie mwana wetu. Huyu naye akasema wacha ni wakate 10 angalau ifike 40. Wakang'ang'ana ikambaki 6,000. Ilipofika 6,000 wakasikia Pastor Mbithi kwa redio. Wakasema hebu tujaribu na huyo, na yeye ataitisha pesa ngapi. Simu ikaingia. Hata nikashindwa, nani huyu aliyekufa na ana maana na watu wote wakifa wana maana? Niulize swali. Your voice melody.
Huyu mama mlimjua? Mlimuona? Nyinyi si waulizi. Kwa mkutano kuna mtu hajawahi ona huyu mama kabisa na leo yuko hapa. Hawajawahi kutana. Lakini leo yuko wapi? Hako hapa. Na hawajawahi kutana. Hajawahi muona. Leo amemuona kwa program. Mtu akifa ana maana. Lakini sasa huyu jamaa nikashangaa ana maana. Hakuna mtu anamkaribia. Nikauliza kwani haendi kanisa? Nikaambiwa hajawahi kanyanga kanisa ya mtu. Nikajua kumbe shida ndiyo hiyo. Na kwa sababu wachungaji nasi tuna shida zetu pia, na Biblia inasema mtu akifa yenyewe ni wa mchungaji, na kazi ya pastor ni rahisi tu, ni kurudisha kwa mchanga mahali alitoka. Pastor usimama kufanya hiyo. Hata hii nyingi ninaongea hapa, mahubiri mengi nitanena, hii hata haiko, hii haiko. In fact pastor anafaa kusimama, mkisha maliza kuongea stories zenu zote, pastor aseme sasa wanayebeba jeneza beba tuelekee, na ibada yote inapelekwa kule juu. Hii ya neno ni yetu tu sisi ambao tuko hai, ni yetu. Hii si ya masi, hii ni yetu. Na kwa sababu ni yetu, wacha sasa ninene nawe uliye hai. Na nikupe 4 painful separation. Ndio nikwambie kaa vizuri na watu. In fact hata kwa kanisa, hii kanisa yangu hii, watu hukufa, lakini si wote washiriki huenda vile wamekuja hapa. Si wote. Kuna mtu atakufa, alafu upembeleze kanisa. Nani wanaenda? Kina nani wajiandikishe? Toa pesa twende. Uone watu hawatoi na hawaongei. Unajua hapa iko si kwa kanisa, si wote wanasimama na wao kipindi kama hiki. Shukuru Mungu ukiona umeingia kwa kanisa na watu wanakupenda, umejitokeza kama Mokoa na Travis hapa na Tiberius, angalau unajulikana kwa kanisa na hata pastor anakujua na watu wanakujua. Kuna wengine hawajulikani, lakini sikia waombolezaji, kuna separation 4 za uchungu. Separation ya kwanza, Isaya 59 aya ya 2. Biblia inasema kwa sababu ya dhambi Mungu amejitenga nasi. Dhambi imeleta utengano, separation. Na hebu nikuambie, na separation hii ya kwanza ambao Biblia inazungumzia ni hii imefanyika kwa Masi. Kusema kweli leo, wacha pastor leo niwaambie ukweli. Wacha wakati mwingine tunawapaka mafuta kidogo, tuwaambie mambo ni mazuri hata wakati si mazuri. Tunawapaka tu, lakini leo wacha niwaambie ukweli. Ukweli ni kwamba Masi ameseparate nasi completely. Na ukweli ni kwamba huyu bwana wa Masi hawatakutana tena. Na in case akutane naye tena either kwa ndoto ama kwa nyumba, nataka nikuhakikishie huyo si Masi. Maana Biblia inasema dhambi inaleta separation, inatutenganisha kabisa. Na ndio mimi usema ukiona unakaa na mke wako, we kaa naye vizuri. Kaa naye vizuri. Huyu mama mtaachana. Ukiona una wazazi, we kaa na wazazi vizuri. Mtaachana na huenda mtaachana milele. Never to meet again. Never. Sio katika ulimwengu huu, hata mbinguni huenda hamtakutana. Huo ndio ukweli. Kwa sababu mbingu haijaruhusu watu wawili walio na tabia tofauti wakutana mbinguni. Mbinguni kuna wale wanakutana mbinguni ni watu walio na tabia gani? Na inawezekana uwe kabisa hauna tabia za Masi za kuingia mbinguni, na kwa hivyo hamtawahi kutana. Hamtawahi. Ndio mimi usema wanaume, kaa na mke wako vizuri. Hata akileta stress, uzuri ni kwamba kila mtu alioa yule wanatoshana. Ukweli ndio huo. Hakuna mama yuko hapa ajui mahali unguza bwana wake akileta kisirani. Hakuna. Si wote tunajua. Akikuja juu mama anajuanga mahali atanguza, anashuka. Hata mama akileta juu mzee anajua mahali unguza, anashukisha pressure.
nashukisha pressure. Kaa vizuri na mke wako, maana time is coming and it is real, you will gonna separate completely na hamtaonana. Na hii separation yetu na Mercy, hakuna mtu yuko hapa ameketi atakutana naye tena, na wenda wengine hata hapa hata mbinguni wakose kukutana naye. Na ndio mimi usema, wakati mama yako yuhai kule ushago, kule ndani ako kamama kazee ambao mlikaacha kule, shungulikia ako kamama wakati kako hai. Shungulikia kamama yako, wapigia ako kamama simu. Kuna wakati utakuja kama mazishi ingine nimeenda na huko kwa hiyo watu wameraa kule Meru, lafu naenda wasichana wazito wanono waupe wanaanguka na ndege kuja kuzika mama yao. Wanakuja wamevaa magongozi nyeusi. Mimi sipendangi watu vaa hizi mavitu. Sijui kwa nini siwapendi. Wanavaa magongozi nyeusi, anakuangalia hivi hata huwezi ona anaangalia wapi. Anaangalia hivi, unashindwa ni mimi anaangalia, anaona giza ama anaona nuru. Sasa hao kina dada wa huyu mama wakaja, kumbe mama aliuza shamba, akauza kila kitu na akavukisha watoto ng'ambo. Wote miaka 23, watoto 6 ng'ambo. Hakuna mmoja aliyerudi for 23 years kuja kuona mama yake. Wakati amekufa wote walipata nafasi ya kuja. Alafu nikiwa mochari kile kinono kikubwa. Najua kule kwetu hatuangaliangi kama nyinyi hapa, tuangaliangi. Sisi hatunanga hii stress. Tunaamingi, sisi tunaamini yule tuliyetuma akaangalia mochari alituonea. Tutakangi kuangalia hii nyingine. Kuna hata mimi nilitumwa kuangalia, nikasema, "Pastor, umeona?" Nikawaambia nimeona, lakini ndani nikaambia Mungu nimedanganya, sijaona. Maana mimi nilipoingia mochari kwenda kuchukua mtu wetu niliambiwa uhakikishe ni yeye, na wakaamini mimi. Kumbe hata hakuna haja ya kuamini mimi. Mimi ndio nilikuwa bure kabisa katika wote. Na nilipoingia mochari, kuingia hivi nikapata hiyo wangwana anakunywa chai na kikombe na amekalia kumbe usiku huo accident ilifanyika. Na hao watu bado hawajaingizwa kwa box. Jamaa amekalia kichwa cha mwanaume na anakunywa chai na mkate. Hiyo ndio nilikutana nayo. Hata kama ni wewe utakuwa na nguvu. Utakuwa na nguvu. Niliingia nikasikia nguvu zimeisha. Kuona vile watu wamewekwa hawajapangwa. Alafu jamaa akainuka, akaniuliza, tukusaidiaje? Nikawaambia nimetumwa kuja kuangalia mzee anaitwa Kioko. Nikaulizwa anaitwa Kioko na suingie uangalie. Hata wewe ukiangalia unaona niliingia? Unaona kama niliingia? Niligeuka nikaangalia Meka. Na nikahakikisha hiyo macho haingeuki. Nikaangalia kwa mlango mahali hakuna hii watu. Na nikawaambia na waamini, angalia, tafuteni Kioko. Nikaambiwa mjinga hii, Kioko ni wengi hapa. Sema ni Kioko nani? You know, saa hiyo hawa watu hawajui ni pesa. Nikaambiwa mjinga hii, sema Kioko ni wengi hapa. Na unaangalia mahali moja, angalia kila mahali. We! Nikawaambia mimi nimetuma kuangalia Kioko. Na mimi nikawa mjanja. Nikamuuliza huyo Kioko umeona? Hiyo jina nyingine ni gani? Akasema naona Samuel. Ndiye huyo. Na nikachomoka nje, wazee nikawapata. Wakaniuliza, "Pastor, umeona?" Nikawaambia, "Ndio, nimeona." Nikaulizwa tena, "Amewekwa vizuri?" Nikasema, amewekwa vizuri." Alafu kukaa kumbe niliona bila kupeleka nguo. Sikupeleka nguo. Kidogo nikaona yule jamaa wa mochari ananiita kwa mbali. Kauliza sasa huyu naye ni nini? Nikakimbia. Akaniambia kwenda leta nguo za kumvalisha. Mtamvalisha ama sisi tuvalishe? Hata ukiangalia unaona niko tayari kuvalisha. Nikamwambia valisheni, leta nguo. Nilipofika nikapata kazi ni yangu ameshika nguo. Nikamwambia wanasema upeleke nini?
wanasema upeleke nini? We peleka nguo. Na ikawa hivyo. Na wacha nikuambie, hapana mchezo. Kwenda Meru, naona wamama ndio wawa. Na kule Meru si atuangaliange miili ya watu, no. Tunaamini aliyetumwa. So, kimusichana kikaingia, kinono tu kiasi, kimekula, kizito cheupe, na ngongo nyeusi. Kikaniambia, Pastor, naomba hii jeneza ifunguliwe. Naomba ifunguliwe. Mama amekufa kabla hajatubariki. Naomba ifunguliwe, mama atubariki. Kamwangalia hivi, kamwambia toa miwani nikuone vizuri. Akatoa. Ati unasema nini? Jeneza ifunguliwe, mama afanye nini? Atubariki. Nikawa interested. Nikamuuliza kwa nini unataka akubariki akiwa amekufa? Akasema unajua Pastor, huyu mama alitupeleka ng'ambo. Tumeishi. Kumbe nyinyi ndio niliambiwa. Kulikuwa na story nyingi tu nilipewa. Vile waliacha mama akauza shamba, alikuwa na gari akauza kila kitu, na alipomaliza kuuza hizo, alikuwa anafanya kwa county ya Meru, akafutwa kazi. Mama akajifinya kwa plot, nyuma ya plot. Na ameishi hapo, wasichana wakiwa wapi? Na vijana wakiwa wapi? Wawili ng'ambo. Alafu sasa wamekuja na magongos, mama akikaa kwa plot, ati nifungue jeneza wambarikiwe. And I got interested kujua watambarikiwaje na maiti. Nikamuuliza my sister, ni sawa tu jeneza nitafungua, lakini nikuulize, unataka mama akubariki aje? Akasema nimeongea na ongo, atoe mate kwa mdomo, atupake kwa kifua. Hai, hapa kuna baraka. Nikamwambia ujinga utawachana nayo. Kama hukubariki mama yako akiwa hai, na hukuona mama akiwa hai, yako imeisha hivyo. Hamtawahi onana tena. This is a serious separation. Imeisha hivyo. Na hata hiyo sanduku isifunguliwe, funga kabisa hiyo jeneza. Hawakumuona akiwa hai. Sasa leo wanataka kumuona kwa nini? Hata wewe utafungua. Kasema isifunguliwe. Sifunguliwe. Kuna watu wako hapa. Surely mama yuko hai, baba yuko hai. Hata simu. Mama mzee yuko hapa, jana kaa alisomesha watoto wote. Ndio hawa washiriki wangu Nairobi. Ndio hawa. Hako tu Nairobi, akiona simu ya mama yake anaona kukopwa. Hana ataniomba pesa. Niwaulize swali, kuna makosa gani mama kuomba pesa kwa mtoto wake? Kuna makosa? Lakini unashangaa mama anapiga simu, haichukuliwi. Tena kesho haichukuliwi, na ya boyfriend inachukuliwa haraka. Halafu mama akifa, sasa ndio watu wote wanapanga laini, wakilia crocodiles tears, atuacha tumbarikiwe, wacha tumupatie a good send off, aende vizuri. Hiyo ni laana. Biblia inasema treat your neighbor, your wife, your parents, these people you see around here. Wewe kaa na wao vizuri. Separation inaku na wataachana milele. Mimi wasema hivi, jameni, hata kama unachukia Pastor Mbidi, nibakishie kadogo hivi. Kadogo tu hivi. Ka separation, maana tutaachana. Tutaachana. Wacha leo tunakutana, tule pamoja, tufurahie pamoja, tuwe marafiki, maana tutaachana. Wacha niwaambie separation ya pili. Ya kwanza ni hii. Anybody here ni candidate wa hii separation. Tunakuja kuachana. Tutakutana tena. Wacha usikie. Separation ya pili. Wathesalonike wa kwanza 4:16. Biblia inasema maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko wa parapanda. Parapanda italia, na wote waliolala makaburini watafufuliwa kwanza. Kwisha. That's another separation. Yesu akija, kwetu sisi tuko hai, kuna another serious separation inakuja. Waliolala katika kaburi watatenganishwa. Hii makaburi hii imeweka watu wa maana na wengine ambao si wa maana.
walio wa maana Yesu akija watafufuliwa, hata maiti zitaseparate. Maiti hizi tunazika, zitaachana. Kuna wale watafufuliwa na kuna wale watambaki. Na Biblia inasema waliolala ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza. That's another separation. Na kwa hivyo mimi nikifa na mke wangu wakufe, watoto wangu wote wakufe, wote tuingie katika kaburi, ni sawa, wote tuliseparate. The first separation. Lakini kuna ingine inakuja. Tarumbeta itakapolia, huenda mke wangu wafufuliwe, mimi nibaki. Huenda watoto wafufuliwe, mimi nibaki. Kuwe na another separation ya wale ambao wamefufuliwa na wale ambao wamebaki kaburini. That will be a serious separation. Na Biblia aya ya 17 inasema, kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa juu katika mawingu, tuungane na hawa maiti hawa ambao wamefufuliwa ndani ya Kristo. Nasi tulio hai, ambao tuko hai tunampenda Yesu, tuungane na maiti. Na hapo ndipo Biblia inasema tuende mbinguni. Na wale wenye dhambi wamebaki hapa, wote wafe. Hakuna mtu atakuwa hai. That will be another separation. Maiti kuseparate na walio hai kuseparate. Kama utapatikana Yesu akija ukiwa na mke wako, ushangae sana, mama ameenda, wewe umebaki. Separation imekuwa. Mama ameenda, wewe umebaki. That is separation. Ya tatu ni mbinguni. Hata mbinguni kutakuwa na separation. Maybe wewe na mke wako na watoto wako ufaulu kama mwanaume na upeleke familia yako mbinguni iende. Na watu wakifufuliwa, uone mke wako amefufuliwa na watoto wote, na muingie mbinguni as a family. Biblia inasema huko mbinguni tutalia. Tutalia, tutamwanga machozi. Mbinguni tutamwanga machozi. Na machozi hii yatakuwa ni machozi ya furaha na machozi ya uchungu. Tutakapoingia mbinguni, hapo ndipo kutaingia separation nyingine ya tatu ya kuachana ya umilele. Alafu tukiwa pale, ukumbuke Ufunuo 21 aya yake ya 4. Biblia inasema machozi yote yatafutwa mbinguni. Tutalia, lakini machozi yayo yatafutwa. Aje sasa tukiingia mbinguni, nikumbuke nimekuwa mbinguni na sijaona baba yangu. Niulize, kwani mzee yako wapi? Na niliacha akiwa mzee wa kanisa. Alafu mara moja Biblia inasema malaika asimame, niambia unatafuta baba yako. Kitabu kifunguliwe, niambiwa huyu mzee hayuko mbinguni, na nionyeshwe tabia zake. Kumbe yaka kamzee kalitulea na pesa za wizi za bunduki na hatukujua. Sasa tukiwa mbinguni, video yake iletwe niangalie vile baba yangu alikuwa mwizi na vile alivyoiba. Maana Biblia inasema rekodi zetu zote zimerekodiwa mbinguni. Niangalie nione ube, kumbe mugaka. Mugaka yuko mbinguni. Hii ilikuwa ni jambazi ya mtu duniani. Ilitulea na pesa ya ujambazi. Niseme jameni, baba yangu amepotea hivyo. Nilie machozi ya uchungu ya kuachwa na baba, ya kuwa sina matumaini ya kumuona tena. Machozi mazito nilie, na wakati ninapiga nduru ya machozi yayo, Biblia inasema Yesu anasimama kwambia mchungaji, pole pole pole. Anapanguza yale machozi, na Yesu akisha panguza machozi inakuwa deleted. Ambia jirani yako deleted forever and ever. Sitakumbuka kama nilikuwa na baba. Anaondolewa hivyo.
ninalia machozi ya mwisho. Yesu anapanguza machozi na ile diski ya memory yangu inaondolewa. Jina Baba sitawahi kumbuka tena. Nina jambo kwa mama, alafu nauliza na wapi mama? Mzee ameenda huyo. Napata mama ako mbinguni, ninaletewa mama ako mbinguni na tunakutana pamoja, maana ako mbinguni na mbinguni kutaingia watu wengi sana. In fact, I want to assure you, mbinguni Wakamba wataingia na si wachache, wengi. Na in fact mbinguni Wajaluo wataingia, na Biblia imenipa hakikisho ya kuwa kabila zote za ulimwengu kuna mmoja atawakilisha wengine. Wapi? Mbinguni. Na mimi huwa ninapima, naangalia Ukambani hivi, napima, nauliza kama Ukambani kuna watu wataingia mbinguni, kwani ni nani mwingine kama sio Pastor Mbithi? Na inanitia nguvu sana. Naona katika hao wataingia mbinguni, na jiona nikiwa na wao hapo, tukiwa tumeingia mbinguni. Na hata kwa Wakisii, na Biblia inasema kuna Wakisii wataingia mbinguni. Ni nani hao watakaoingia mbinguni kama sio wewe? Nani hao? Halafu nikutane na mama yangu. Tukumbatiane mami. Kumbe you made it mami, ulikuwa Mkristo wa kweli. Tukumbatiane, tulie machozi ya furaha. Na wakati tunalia machozi ya furaha, Yesu atokee, machozi yapanguzwe. Deleted. Nasahau huyu ni mama yangu, anakuwa dada yangu katika, hata sikumbuki kama ndio alinizaa. Na hiyo kizoezi hilo itafanyika kwa miaka 1000. Kila siku tunakumbuka. Mkumbuke kila moja, ukumbuke washiriki mliokuwa na wao, ukumbuke majirani, ukumbuke cousins wako wote, kila mmoja anapita mbele zako. Deleted. Na miaka 1000 ikiisha, utakuwa ukumbuki mtu hata mmoja. Umekuwa kama katoto kadogo. Hauna kumbukumbu yoyote ya dunia hii. Hakuna. Ndio maana Biblia inasema Mungu atayafanya yote kuwa mapya. Hautakumbuka ulikuwa katika dunia ya shida, dunia ambayo tulilia tukizika masi, dunia ambayo tulizikana sisi wenyewe kwa wenyewe, taabu zote na matatizo tuliokula dunia hii, tusahau yote. Na ndio mimi huambia wamama, wacheni stress. Aka kamzee kanasumbua wewe usijali. Tukiingia mbinguni akatakaa na wewe. Kuna haja ya kusumbua aka kaka mzee. Achana nako tu. Na uombe Mungu Yesu warudi tukufe. Tukienda mbinguni akatakuwa Bwana wako. I want to assure you. Akatakuwa na akatakaribia wewe. Ni vile tu kifaulu kaingia mbinguni na mkutane, uanze kukumbuka vile kalikutesa, lakini kakaomba tu msamaha, kakasamehewa, kakaingia mbinguni. Mungu atahakikisha akatakuwa Bwana wako tena mbinguni. Atahakikisha akatakuwa. Atadelete kila kitu. Kambaki tu hapo ukiwa unakaona, lakini kumbukumbu kalikuwa kamume kako, utakakumbuka. Utakaa nako hapo tu. Si mnaona hapo kuna suluhisho? Siko suluhisho. So huyu mama anakusumbua mzee, wewe wachana naye, tuko dunia ya matatizo. Wacha akusumbue tu. Wacha akuletee stress. Tukiingia mbinguni, kitu cha kwanza Mungu atafanya ni kuhakikisha huyo mama si mke wako. Na hata kuwa mke wako. Hata kuwa. So hii mambo ya familia ni ya wapi? Ni ya wapi? Hapa duniani. Treat each other well. Kaa vizuri na familia. Familia ni hapa tu, mbinguni hakuna hiyo maneno. Hakuna kuoa, hakuna kuolewa. Hii stress haitakuwa. Tutaingia huko kama malaika. Bila stress. Yes, bila ma feelings. Tutakuwa huko mbinguni kwa amani nyingi. So wacha stress. Separation hiyo ya mbinguni itakuwa ya uchungu sana. Maana hiyo tutaachana sasa completely. Hata kama Mokua amekutana na Masi, watakutana dakika chache, na baada ya dakika chache kuongeleshana, machozi yao yavutwe, wambaki bila kuonana tena.
separation ya 4 na ya uchungu. Baada ya miaka 1000 Biblia inasema, tazama Jerusalem itashuka kutoka mbinguni ije duniani, wote waliokufa wakiwa wenye dhambi wafufuliwe, kila mmoja na dhambi zake. Kama ulikufa katika umalaya, utaamuka na umalaya. Ulikufa katika wizi, utaamuka hivyo, na kila mmoja atafuatana na dhambi zake. Kama ulikuwa mchawi, utaamuka ukitafuta kuroga watu. Hauna habari, mambo imebadilika. Na utakapoamuka, kila mmoja ataamuka kufanya dhambi zake, zile zilifanya kutoingia mbinguni, asiingie mbinguni. Na hapo ndipo Mungu atafanya kitu tu rahisi tu, rahisi. Yesu atasimama juu ya Jerusalem na wenye dhambi wote wamuone, na kuta za Yerusalemu zifunguke kama sikio. Walio chini katika dunia atupe macho juu na aone mke wake ndani akiwa na furaha nyingi sana, furaha nyingi sana. I'm telling you, mkoa ng'ang'ana. Huyu mama akiingia mbinguni huyu, na mkose kukutana huyu, unajipata upande huu mwingine na unaangalia mke wako ndani akifurahia, na malaika ana uwezo wa kukuona, ni wewe tu unamuona. Yeye ashakuwa deleted, hakuoni, lakini wewe unamuona. Na Biblia inasema wenye dhambi wote wataona watakatifu ndani ya mji wa Yerusalemu, watawaona. Na hapo ndipo utaona baba yako, useme kumbe huyu mzee alikuwa ananiambia mambo ya kweli na sikumsikiliza. Kwani niko wapi? Kwani siko mbinguni? Mwingine kila mtu aanze kuangalia. Unotice hata pastor wako hayuko mbinguni, umuulize pastor, kwani tuko wapi? Kwani tuko wapi? Maana naona wengine washiriki wako ndani wanafurahia. Kwani pastor, mimi na wewe tuko wapi? Kama hii pastor alikuwa njambazi, mko naye wapi? Alafu kidogo kidogo maswali yajae katika akili kwa wenye dhambi. Kila mmoja swali, kwa nini siko ndani? Mbona niko nje? Yesu aseme sawa, afungue kuta za Yerusalemu. Sinema bure. Kila mtu aangalie tabia zake zilizofanya asiingie mbinguni. Unaangalia mambo yako, na saa hii ni sinema. Nyinyi wote mnaangalia. Unajiona vile ulifanya maovu, uchawi hapa na pale, wizi, ukora, haina zote za ila. Unaangalia, unalia. Biblia inasema watalia machozi mazito ya uchungu. Na maandiko yanasema baada ya machozi yayo kila goti litapigwa. Mtu atakuwa anajiangalia na anajikombea na msichana wake, anaona msichana mbinguni akifurahia, na yeye ako hapa anangojea moto wa jehanamu. Wacha nikuambie, hapo ndio Biblia inasema kutakuwa na machozi na machungu ya kuuma meno kuuma, machozi mazito ambao yatazima moto wa jehanamu. Na hapo kila mmoja atakapoona dhambi zake, mpaka shetani mwenyewe ataona madhambi zake. Sinema itaonyeshwa, hata ya Yesu akikomboa italetwa, mpaka ya Pastor Mbithi akihubiri hapa kwa Masi, lakini bado ukawa mgumu. Hata baada ya pastor kuhubiri, bado wewe ukambaki vile vile tu, ukambaki mgumu bila kutaka kuokolewa. Yote iletwe uone ujinga uliofanya duniani kwa ujanja ambao haukukuokoa. You know, dunia hii kuna watu wajanja. Kuna watu wajanja. Kama my father in law aliniambia, wewe basta, siku ile Yesu atakuja umwambie mimi ni baba yako. Maana wewe unapenda Yesu sana. Akikuja umwambie mimi ni nani. Na kwa sababu najua unanipenda, hutakumbali nibaki. Na mimi nitafanya tu kitu rahisi. Siku hiyo Yesu atakuja, mtoto wangu, najua unanipenda. Father in law, najua unanipenda. Mimi nitashika mguu yako wakati unaenda mbinguni na sitaachilia. Utanibeba hivyo tuende.
Hata wewe fikiria hiyo akili. Ujanja wa wanadamu. Ati utashika mimi miguu, Yesu akininyakua, hata wewe unyakuliwe na mimi. Ukiwa umeshika mguu. Kwa hivyo uingie mbinguni kwa mlango wa kando. Hakuna hiyo. I'm telling you wapendwa ndugu zanguni, hakuna. Mbinguni hakuna shortcut. Wacha kudanganywa na watu. Kama ulizaliwa duniani, mbinguni no shortcut. Sisi wote tutafuata njia moja. Baba yangu aokolewe, Pastor Mbithi ni aokolewe, mke wangu aokolewe, watoto waokolewe. Mmoja akikataa, tumeseparate, never to meet again. Never. Hivyo tu. Ndio kiwa pale katika moto wa jehanamu, Biblia inasema Mungu ataachilia moto kutoka juu na mwingine kutoka chini. Na atachemusha dunia hii kwa moto. Na maandiko yanasema machozi na vilio ambao watu watalia pale haitazima moto wa jehanamu. Haitazima. Lakini nina good news. Nina good news. Kwenye waombolezaji. Nina good news. Biblia inasema hatutachomeka milele. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako hatutachomeka milele. Sio hii ya Katoliki. Wanasemanga tutachomeka milele na milele. Sisi hatutachomeka milele. Biblia inasema utakuwa unachomeka ndani ya ule moto wa jehanamu. Unalipia dhambi zako vile zilikuwa nyingi. Vile ulifanya maovu mengi, ndivyo utakaa katika moto sana. Kwa hivyo kila mtu atachomeka kivya. Tudhambi twako kidogo ujipate ndani. Uchomeke umwangike kama chivu. Mwingine yambaki. Kwa hivyo ni waulize wapendwa, ni vizuri kukaa kanisani hata kama utaenda jehanamu ama kukaa nje? Ni vizuri kukaa kanisani hata ukiwa mwenye dhambi. Hata ukiwa na dhambi, katalia kanisani wewe tu upunguze dakika nyingi za kuchomeka. Punguza. Na ndio mimi usema kanisani wenye dhambi wote niwasaidie. Hata kama utaingia mbinguni, nitakuwa nimekupunguzia dakika za kuchomeka. Bwana Yesu asifiwe. Hautachomeka sana kama wengine. Na kwa hivyo hii jambazi ilikaa mbali na kanisa na ikasema kanisa ni ya watu wanajifanya. Wacha nikuambie, hao wanaojifanya watachomeka kidogo kuliko wewe. Afadhali hata wao ukimbie ukajifanya kama wao. Ukimbie kanisani na ukae hapo useme Yesu hata kama sitaokoka kabisa, lakini punguza dakika. Kama ilikuwa masaa mawili, wacha yawe lisali moja. Wacha iwe moja. Mungu atakuwa fair kwa kila mmoja. Vile tu dhambi zako zilikuwa nyingi, utachomeka hivyo hivyo mpaka ziishe. Kwa hivyo nani atabaki kwa huo moto wa mwisho? Shetani. Ndio atabaki ndani. Na shetani atakapomalizika, amwangike kama chifu. Maandiko yanasema nitayafanya yote kuwa mapya. Nitaumba dunia hii upya bila dhambi na niipatie kwa watakatifu wakae ndani. Watakaa ndani. Na kwa hivyo watu wa Mungu, nataka niseme hivi, wacha tusimweke tu Masi. Tumweke tu katika chumba chake cha mauti na utoke bure. Uondoke tu. Useme nilienda mazishi ya Masi. Nayo mbingu inauliza, ndio ulienda mazishi ya Masi, lakini ulifaidika na nini kwa mazishi yayo? Useme tulikula ugali, tukakula chakula tukashiba. Lakini swali, Pastor Mbithi alipohubiri, ulifaidika na nini? Ulitoka na nini kwenda nyumbani? Watu wa Mungu sikia, take it home. Ondoka hapa ukijua kuna separation mara ngapi? Mara 4. Na leo hamua, sema nimeamua sikuwa serious sana na kanisa, lakini sasa nitakuwa serious. Nimegundua kanisa ina faida. Kanisa ina faida. Kaa tu hapo. Wewe bebana na dhambi zako zote na kutaka kanisani. Ingia kwa kanisa, uende Yesu atakuhurumia,
atakuhurumia. Ukiwa tu hapo tu ukimbangaisha hapo na madhambi zako, siku moja tu kiumane, kipite tu hivi, Roho wa Mungu akunguse na akuondoe katika shinda hiyo. Ukiwa tu ndani ya kanisa, uenda Mungu atakusaidia. Hiyo ulevi tu iende, hiyo umalaya iondoke tu, hiyo masengenyo iende tu, hii mambo iende tu, na ujipate kumbe wewe ni wa kuingia mbinguni. Hivyo tu, ndani ya nini? Kaa tu hapo kwa kanisa. Wangapi wanasema mchungaji Mbithi, naomba tu Mungu anisaidie, naomba tu Mungu anisaidie niingie tu mbinguni. Yaani natamani mbinguni tu. Mimi hakuna kitu kingine mimi utamani. Hii dunia hata upatie mimi nini, sina haja. What for? Sama Maslina ameng'ang'ana akaama huko, maana yeye ndio aliama, si huyu mzee. Huyu hawezi ama. Wanaume hawaamangi. Kiona mwanaume amenunua kashamba, wewe jua ni mke wa, wewe jua ni nani. Hii wanaume hawananga hiyo stress. Ukiona mwanaume amenunua tu kangari, wewe jua mke wake ako nyuma. Ukiona tu mwanaume amefaulu kwa kitu, wewe jua mke wake yuko wapi. These ladies are so powerful. Hawezi elewa. They control us, kutufanya tuwe hivyo tuko. Sasa angalia, hameama kutoka pande hiyo, kaleta mzee wake hapa, kajenga nyumba, akanjengea yeye nyumba. Maana huyu mwanaume najua kama si mke wake hata hii nyumba hata jenga. Kine mama anamwambia tujenge tu, cha tukae nyumbani, tumbalanzi Nairobi na hapa. Na wakati amemaliza hii yote, hayuko, anaondoka, anaacha ile nyumba bila mtu. Yani unashangaa, kwani hii maisha inakaangaje? Unatia bidii, mwisho wa yote unaondoka. Mwingine anaingia, naye anasukuma, anaondoka. Hii dunia hakuna kitu ya maana watu, ndugu zanguni. Kile cha maana ni ule urafiki na kumjua Yesu. Kule unamjua. Hii ingine usidanganywe, ni maua. Yote ni maua. Nothing. Vanity. Kuna kitu. Wewe mjua Yesu na uishi naye kwa urafiki na Yesu. Kaa rafiki wa Yesu. All is done. Wangapi wanasema mchungaji, mimi ndani yangu naomba tu Mungu anisaidie tu nipate nafasi ya kuingia mbinguni. Hebu nyosha mkono. Nataka kuomba nawe. Hebu simama kwa heshima za Mungu. Simama tu. Simama niomba nawe. Watu wa Mungu, hii wakitaka kuendelea kuishi maisha unataka weka. Weka tu. Haina shida. Umbiri tutahubiri. Tutawaandaa. Mtatudharau. Lakini mimi najua siku moja utakumbuka wao. Utakumbuka wachungaji. Siku moja tu utawakumbuka. Nataka niombe nawe. Na wale mko hapa, kama hujaenda kanisa, au hujaokolewa, na hujaingia kanisa yoyote ile, na kuomba. Kisii ni mji wa makanisa tunajua. Tafuta kanisa. Enda. Makanisa ya Sabato imejaa huku kila mahali. Kwa kila mahali. I've been in Kisii. I know Kisii more than you guys. Natembea hii Kisii kila kona. South Mugirango, Nyamira, kila mahali. I know. Churches are all over. Si kama kwetu. Go to church. Enda. Bia pastor nibatize. Nataka kukaa hapa nikiwa mwenye dhambi. Hapa ndio nitakaa. Pastor Mbithi alisema kuna faida hata nikiwa mwenye dhambi kukaa kanisani. We kaa hapo. Na wakikufukuza uwaambie siendi mahali. Siendi. Mungu alisema nikuje hivyo na nikae wapi? Hata mkiniita mchawi, wacha nikuje na uchawi wangu wapi? Ni warogange hapo. Maana ni beta kuliko wapi? Kuliko nje. Hebu tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni. Tazama mama huyu ambao amesimama kisema ameamua tu Yesu umkumbali hivyo alivyo.
ana wema wowote ule, ni mwanadamu tu mwenye dhambi. Dhambi ni nyingi tu ambao haziwezi ruhusu yeye kuingia mbinguni, lakini amekumbali wito wako, umpokee hivyo alivyo. Kuanzia leo msaidie kupenda kanisa akiwa hivyo alivyo, na Yesu mgeuze awe mmoja wa kuingia mbinguni. Kuna mzee yuko hapa ambao hajawahi chukua mambo ya Mungu serious, lakini leo kupitia kwa neno hili amesema, mchungaji, nimeamua tu, wacha tu nikae katika kanisa, maana hapo ndipo kuna matumaini. Hapo ndani nitabadilika. Kuna kijana yuko hapa alikuwa anafikiria ni mjanja, ujanja tu wa vijana, lakini leo amegundua ujanja au mpeleki mahali. Anacho Yesu ni kuingia na kunyenyekea miguuni pako, msaidie. Angalia vijana hao wa kike na wa kiume, wasaidie tu Yesu. Baba wetu, tunashukuru kwa maana Yesu ilikupendeza Mama Maslin alale wakati kama huu, na ninajua Yesu, huyu mama tuna matumaini makubwa kukutana naye. Tunachoomba Yesu, tusaidie tulio hai, angalau tuone kama tutakutana naye katika mapambano haya. Tupambane tu, tuingie mbinguni, kwa maana unatupenda. Bariki mkutano wote, bariki kila mmoja, neema zako ziwe nyingi, katika jina lako Yesu tunaomba tukiamini, na kila mmoja aseme amen. Amen. Taomba familia ya mkoa, kindly kujeni tuombe nanyi. Wale wachungaji wako hapa, sijui kama MC au kuniambia kama kuna wachungaji wengine kutoka madhehebu zingine, sijui. Do we have any other pastor? Wachungaji wale wote wako hapa, hebu njoo tuombee familia hii. Jooni. If there is any other pastor hapa katika mkutano, nyinyi ni wa maana, jooni. Jooni tuombee familia. Jo. Kama wako wazee wa makanisa, jo karibia hapa. Wazee, jooni tuombe kwa ajili ya family. Ni familia ya wanaume, wamebaki kuwa wanaume. Ninajua Mungu atatenda. Ni Mungu ambao utenda. Bwangu. Wazee, tembea haraka tu. Zunguka wapendwa hawa, tuombee familia hii. Tuombe tu. Tukimaliza kuomba, MC karibia, ili tupangane vile tutapeleka mwili. Ni rahisi tu hivyo. Tukimaliza tuwe na vote of thanks hapa, alafu tupandishe mwili, tuupumzishe. Sandeni. Tunashukuru. Zunguka wapendwa hawa. Zunguka. Amunja wazunguka. Zunguka tuombe. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kilicho na mwanzo kina mwisho, tunakushukuru kwa miaka 41 ambao ulipatiana kwa mama yetu Maslin, na baada ya kulewa kwao muda huo wote alijitafutia kwake, na leo tumekanyanga kwake. Sawa na neno lako, tunashukuru kwa muda wote ambao umepatia mama yetu, aunti yetu, sister wetu, mke wetu nafasi hiyo ya kuishi nasi, na wakati umefika wa kuondoka kabisa bila kuonana naye tena. Anapumzika katika kitanda chake cha mauti, akingojea tarubeta yako. Nasi kama watumishi wako, wazee uliowekelea mikono, wazee ambao umetakasa, tunamuombea mchana wa leo ndugu wetu mkoa mmoja wetu, yeye na mtoto wake Travia Tiberius, tunawakumbuka.
shikilia familia hii. Ni ngumu, haieleweki vile watakaa, hawajui, ni giza tupu tu, hawana mpangilio wowote ule, hawajui waanzie wapi wamalizie wapi. Aliyekuwa wa maana ameondoka tu hivyo tu. Yesu, machozi wanaomwanga, machungu walio nayo, Yesu, wewe ndiye unayepanguza machozi ya wanaolia. Wewe ndiye Baba wa wale ambao wamevunjika mioyo. Baba, katika jina lako ninaomba kwa ajili ya ibilisi Shetani. Ninajua ana mbinu zake nyingi za kupenya katika familia. Ninaomba Yesu asipate nafasi katika familia hii kupitia kwa mzee Mokua. Ninajua ibilisi huingia kupitia kwa wanawake, na kunaweza tokea wanawake ambao wanafikiria wamepata nafasi ya kupenya katika nyumba hii, na malengo yao yawe tofauti sana, si kulea watoto wawa, bali waje na malengo tofauti ya kuvunja mzee huyu moyo na kumuondoa kwako. Ninaomba Yesu, kwa hekima ya mbinguni, kama mtumishi wako Baba, simama kwa ajili ya ndugu Mokua. Hata kama kuna wakati utafika afikirie kuoa tena, asiowe kwa mawazo yake. Baba, wewe mwenyewe umuelekeze, maana watoto hawa wanahitaji amani na baba yao, wanahitaji amani mahali mama yao walitoka, wana ukoo huko na wanahitaji amani huko. Baba, ninaomba familia hizi zisivunjike katika ukoo wao wake mahali alioa, na familia yake urafiki udumu na uendelee kudumu. Baba, muelekeze vile ataishi. Vijana hawa wapatie moyo wa kushikilia baba yao. Ana stress nyingi, mawazo mengi. Wapatie uwezo, ni vijana wakubwa, wasisumbue mzee huyu, wasivute mbangi, wasiingie katika drugs, wasichanganyikiwe katika akili. Baba, wacha vijana hawa wangu wa kanisa, ninaomba washikilie katika kanisa, wakujue zaidi na zaidi, na mwisho wa yote wasimamishe maisha ya baba yao, wampende zaidi kuliko siku zozote zile, wakaribie baba yao kwa ukaribu zaidi, na wakae pamoja kama familia, kwa maana Yesu umetenda. Wale ambao ufikiria wanaweza rusha uchawi na kufanya mambo mengine ya kutenganisha hii familia, nataka niwaambie wameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Hii ni familia yake Mungu, na Mungu ataisimamisha na atawaelekeza vile wataishi, na Baba wetu wa mbinguni watambarikiwa. Jina lako litukuzwe. Sisi kama wazee tumembariki, tunamtakia mema, tuko pamoja naye kwa ukaribu. Mashauri tutampatia na tutakuwa kwa ukaribu sana, na familia yake itasimama. Jina lako litukuzwe. Ndilo ombi letu mchana wa leo, katika jina lako Yesu tunaomba tukiamini, amen, amen. Asante, barikiweni sana, nashukuru sana. Tiberius, thank you. MC kwako. Thank you. Vile wanavyoendelea kupeana mkono au wazee, Nyambane kindly come over for photo of thanks. Elder Mokua, tafadhali. Alafu kuna jamaa hapa ametumwa na mheshimiwa, ningependa atoe ripoti ya mheshimiwa ili naye atambulike. Tafadhali, 1 minute. Abanene n'abakembe amule njengo kwana nguruke faunjangu natom no mheshimiwa Ericha samariro yo manyika ino muna chinte rutare ngange na roge toro kia kiru moja nte abande family 500 na murambe 500 na ndonte round ndo ko be kansa ga manyinga
na igora limo mate na usema tiangi tokwa na kore ga kyo bomo na buo one term. Thank you. Pesa unatuma, mpe namba. Mpe namba 0714. Kwa sababu no. Wataiga. Kwa sababu pale ile sehemu ni kidogo, ninaomba familia, the immediate family first iweze kuingia, na ikiwa utapata nafasi uingie, lakini tusifinyane. Finally mkuu, nilikuwa nataka kukupea dakika moja kama uko na jambo la kusema. Ikiwa hakuna, nimpokeze Nyambane apeane photo of thanks. Thank you. To akere irane dia basikaba ngambia mono na bari bato watchiri YouTube live. We thank you so much. Na bari ndoko ire kiara na ndora ikie channel iyo after kwa watchiri na go subscribe. Nyambano minto to irane photo of thanks yo kaiga to pastor tutaondoka na familia tukiendelea kupanda kule ndugu wanapofunga na photo of thanks. Kwa hivyo familia mtaongoza na wale walikuwa wanabeba mwili mufuate. Kwaya ya baba dogo na kwaya alikuwa, tafadhali ungekuwa umefika kule ili muweze kuongoza kwa nyimbo. Mungu awabariki. Pia mnemsie kwena lia bantu baminto ngampi hamana asenga nchobu ya boino asenga njoyo minto masi kwena linga bonsi abatu bwatiri asenga jomo ya goyo ikira seke wangeke ni watoko ni asore ngampi hamano ase chikomiti chons to abera toko bwaterana koruna lobi korumenya sore ke karange mwesi enkobera ngampi hamano abara ibonsi na bonsi bali babe koko bakasenga njomo ya goyo babengeneri yanda linene asenga njoba lero jenga tigomo ya goyo babe koko baka
Jina lako litukuzwe, jina lako Yesu tunaomba. Basi nataka kusoma aya moja na nitaomba mama tulia, itabidi utulie, itabidi utulie. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 51. Biblia inasema, angalieni na waambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutambadilika kwa dakika moja, kuvumba na kuvumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutambadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushindwa. Uwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, musikitike, mukazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Biblia inasema kuna wakati unakuja ambao wote waliolala ndani ya makaburi watasikia sauti yake Yesu na wataamuka. Na hapo ndipo dada wetu Masili na Njama Mokua atakuwa katika kikundi hicho. Na hayo ndiyo matumaini tulio nayo, ya kwamba kwa muda atapumzika tu kaburini, lakini Yesu akija sauti yake ataisikia na atatoka. Tutamisi kwa muda, lakini Yesu akija tutarejeshewa yeye tena. Na kwa sababu hiyo, farijikeni sana ndugu Mkoa na familia yote na wote walio wa karibu, mama yake Maslin, dada zake wote, farijikeni, kwa maana Yesu anasema kuna wakati ambao haya yote yatakwisha. Na kwa sababu hiyo nitaomba mpatie familia mchanga, ama uchukua mchanga mahali ulipo. Wale wanaweza chukua mchanga mahali ulipo. Napochukua ninasoma katia wale mchanga, kila mmoja wa familia na wote walioko hapa, yule anaweza fikiwa na mchanga chukua. Kila mtu shika mchanga, wale mnachukua mchanga. Patia wote, hata wanaolia wapatie mchanga sasa. Haya, asante, kila mmoja chukua. Haya, pasta anasoma Mwanzo 3 aya ya 19. Mwanzo 3 aya ya 19 inasema hivi: Maslin na Njama Mokua, kwa muda ambao tumekaa nawe duniani, tunashukuru sana kwa muda huu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa jasho la uso wako, usirushe mchanga, don't rusha. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Maslin na Njama Mokua, kwa maana umavumbi, mavumbini utarudi. Katika jina la Baba, la Mwana na ya Roho Mtakatifu. Unaweza tupa. Chukua. Haya, tunaomba Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, fariji familia hii, maana mwisho wake Maslin umefika.
na sasa tunamfunikia katika kitanda chake cha siku nyingi mpaka Yesu utakaporudi. Endelea kufariji familia hii, tupe neema tunapoenda nyumbani, au endelee kusimama nasi kila wakati. Katika jina lako Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Asanteni. Haya, wale wengine mnaweza endelea sasa. Nero.
wala kutikisika, nitakwenda apendapo. Permanent. Siara maji. Siara maji में कौन?
mangerie gocha keraba chenu baraumira nenkanato tebo mogano buna twabwire natomanyo bokayo ebibe byonsi bikobao auma kweli nasekererwe auma rigata kobaroro auma kweli nasekererwe auma rigata kobaroro chintakana nchikobao obo borakati bokobao obo takati bokayo ebibe byonsi bikobao auma kweli nasekererwe auma rigata kobaroro auma kweli nasekererwe auma rigata kobaroro
Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu, kando ya bahari na njia kuu ya Yeriko. Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea, wamesikia habari zake mwana wa Mungu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Angalieni jinsi matendo yake yalivyo, amefufua Lazaro, neno lake laponya. Hata baharini kote pepo zinatulia, amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, amemea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni,